Watoto wa kike bwana. Nakumbuka nilivyokuwa shule ya msingi na shule ya sekondari. Watoto wa kike wako na ule mtindo wa kwamba watu wanaume wanapokuwa uwanjani utasikia tu watoto wa kike wakisema kwamba usiniumizie. Sasa sijui sasa unashindwa kuelewa ni nao wangapi ambao wanataka nisiumizwe. Mpira unaendelea lakini unasikia tu kwamba usiniumizie. Jamani. Tunasonga mbele, hii ni sehemu ya 3 msikilizaji, na tunazidi kusonga mbele zaidi, na kama nilivyowaambia mnisamehe sana kwa kile kilichotokea sehemu ya kwanza. Naamini hamjakiona katika sehemu ya pili, na hata na kuendelea huko mbele hakitajirudia tena. Sasa tulipoishia ni baada ya filimbi ya mwisho ilipopulizwa na mwamuzi, ambapo ICT waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Magoli yote ya ICT yalifungwa na Ramsey Innocent, japo alitumia dakika 12 tu kucheza ile mechi, lakini alichaguliwa kuwa shujaa wa mechi. Sasa Paula, Queen, Precious, Zuchu, Lydia, shangwe zilikuwa ni kama zote. Kuna manzi mmoja alisema ya kwamba alafu hiyo handsome kweli jamani, yani lazima ni muombe tutoke dina kesho pale Mlimani City. So kwa raha hii alionipatia leo. Ilisikika sauti ya mrembo mmoja wa chuo, japo sura yake haikuonekana kutokana na msongamano wa watu. Kwa hiyo ni yapi ambayo ataendelea msikilizaji? Tukumbuke pia kwenye usia wa mama, Ramsey alikatazwa kucheza mpira kwa sababu mama pia ni mwanamke na anajua kwamba mwanae akishajiingiza huko tu watoto wa kike lazima watadata, na mwanae anamfahamu ni mdhaifu sana kwenye skates. Langu jina Lucas Lumbas. Tunasonga mbele. Kitu ambacho kilitokea pale msikilizaji ni kwamba kila mtu aliamini kitu ambacho alifikiria katika akili yake juu ya ufundi wa hali ulioonyeshwa na kijana Ramsey kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kuna watu walihisi kwamba jamaa alibahatisha tu kufanya ile michezo. Wengine waliamini kwamba wapinzani walikuwa dhaifu kwa kuwa walichoka sana. Na wengine waliamini kwamba yawezekana Ramsey alikuwa mchawi. Lakini yote kwa yote msikilizaji, wote walikubali kwamba kijana alicheza vizuri, hivyo walikuwa natamani kumuona kwenye mechi zinazofuata kama angeweza kurudia kile alichokifanya kwenye mechi ya kwanza. Sasa tangu siku ile kocha wa kozi ya ICT hakuthubutu tena kumwacha nje Ramsey kwenye mechi zilizofuata, kwani aliona madini ya dhahabu yaliyopo miguuni kwa kijana huyo. Maajabu ya Ramsey ndani ya mechi zilizofuata yaliendelea kwenye kila mechi. Ramsey aliwanyanyasa wachezaji wa timu pinzani na pia alitengeneza na kufunga magoli ya kila rangi, magoli ya kideoni, magoli ambayo hufungwa sana na wachezaji wakubwa na maarufu duniani. Kozi ya ICT ambayo iliweza kushinda kila mechi iliyokuwa mbele yao dhidi ya wapinzani wao wa kundi B. Kwa hisani kubwa ya Ramsey, ICT walifanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwenye kundi lao, hivyo wakafanikiwa kutinga hatua nusu finali, ambapo walitakiwa kukutana na mshindi wa pili kutoka kundi A ambao ni kozi ya TE, yani Telecommunication Engineering. Lakini pia kozi ambao ni tishio ya BED anayo ilifanikiwa kuongoza kundi A, hivyo walifuzu kucheza nusu finali na mshindi wa pili wa kundi B ambao ni kozi ya BBA, yani Bachelor of Business Administration. Washindi wa mechi hizo mbili walitakiwa kukutana hatua ya finali ili kumpata bingwa mashindano hayo. Wengi walitabiri finali lazima ingewakutanisha BED pamoja na ICT. Hii ilitokana na ubora wa vikosi vyao vyenye wachezaji waliokuwa ni hatari zaidi katika ufungaji wa magoli, kwani mpaka kufikia muda huo Ramsey wa ICT na Mustafa ambaye wanamuita Messi wa BED walikuwa na idadi sawa ya magoli, hivyo kila mtu alitaka kushinda tuzo ya ufungaji bora wa mashindano. Ilikuwa ni historia kwa kozi ya ICT kuweza kuingia hatua nusu finali, kwani miaka yote walikuwa wanaondoshwa mapema tu kwenye hatua makundi, ila uwezo wa Ramsey uliwabeba wana ICT. Basi hatimaye mechi ya nusu finali zilipigwa, ambapo ICT ya Ramsey iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Ramsey aliweza kufunga magoli yote 3 na kumfanya afikishe idadi ya magoli 14 kwenye mashindano yale. Lakini pia BED nao waliweza kushinda magoli 3-0, huku mfungaji wao hatari Mustafa ambaye wanamuita kwa jina la Messi akijibu mapigo kwa Ramsey baada ya kufunga magoli 3 na kufikisha idadi sawa ya magoli ya kufunga pamoja na Ramsey.
Sasa utofauti wa magoli ya Messi na Ramsey ulikuwa kwenye aina ya ufungaji, kwani Messi alifunga magoli mengi kwa penalty ambazo zilikuwa ni za kumtengenezea mazingira ili ashinde tuzo ya ufungaji bora, lakini hazikuwa halali kabisa. Lengo kuu ni kumzuia tu Ramsey asiweze kushinda tuzo hiyo. Sasa wahenga walisemalo lipo, na kama alipo basi linafanyaje? Linakuja. Hicho ndio kitu kilichotokea baada ya watu kutabiri timu zitakazocheza hatua ya finali. Finali ilipangwa kupigwa siku ya Jumamosi kati ya bingwa mtetezi Bayern dhidi ya ICT. Hiyo mechi bwana ilikuwa ni zaidi ya bato ya Simba na Yanga, kwani ilikuwa inawakutanisha wachezaji wawili hatari sana ambao ni Ramsey dhidi ya Mustafa, ambao walikuwa wana idadi sawa ya magoli. Hivyo kila mtu alitaka kufunga ili anyakue tuzo ya ufungaji bora, na pia kila mtu alitaka kudhihirisha ubora wake mbele ya mwenzake. Sasa tambo za kila aina pale chuoni ziliendelea, na kila mwanachuo wa kozi ya ICT alimtakia afya njema Ramsey kuelekea mechi ile. Lakini pia Bayern walimkabidhi Mustafa furaha zao, walimtaka Mustafa adhihirishe ubora wake mbele ya Ramsey. Lakini pia chuo kizima kikajigawa katikati. Wapo waliokuwa wanamshabikia Ramsey na wapo waliokuwa wanamshabikia Mustafa, yani Messi. Vita ya hawa watu ilifananishwa na ile inayoendelea kule Ulaya kati ya mastaa wawili duniani ambao ni Messi na Ronaldo. Oi, Ramsey mwanangu, ni aje? Niambie jamaa wangu. Safi mwanangu. Asa nimezipata taarifa zako huko chuo. Zipi hizo? Ulichokifanya kwa mashindano ya mpira wa miguu hapo chuo mwanangu. Yaani mwanangu nimesikia yani haukamatika kabisa. Kila kona ya chuo ni jina lako tu ndio linatajwa. Sio sana mwanangu, wapo wanaojua zaidi yangu. Alafu si ulisema wewe hautajiingiza kwenye masuala ya mpira huko chuo? Ya nilipange hivyo mwanangu, ile tatizo mpira ndio kitu ninachokipenda zaidi. Nimeshindwa kuvumilia kabisa maana mpira upo kwenye damu. Muda si mrefu utasema madem ndio kitu unachokipenda zaidi. Yaani kinachofuatia hapo. Wewe mtulia bwana, tulia mwanangu. Hicho kitu hakitaweza kutokea mwanangu. Kwa sasa yani mimi siwezi kujiingiza kwenye mahusiano kabisa. Sawa mwanangu, ngoja nicheki picha. Mimi yangu macho, lakini kuna tatizo mwanangu limetokea hapa. Japo na cheki la sina furaha kabisa mwanangu. Nahitaji ushauri wako mwanangu, maana wewe ndio rafiki yangu naye kukubali kweli. Sawa, haina noma mwanangu. Wewe zungumza tu, tatizo lako ni letu sote mwanangu. Wewe niambie ni kitu gani kimekuta? Mwanangu huwezi kuamini mwanangu. Mimi na wewe tumebaka mtoto wa miaka 10. Afu mbaya zaidi kesi imepelekwa kituo cha polisi. Sasa tukimbilia wapi rafiki yangu? Jao sana, wewe mtoe kwenye hiyo list hiyo. Sasa umesema tatizo langu ni letu sote ama? Sio kwa tatizo kama hilo mwanangu. Sasa sikia mwanangu, kuna swala linalomhusu Evadia. Mimi nitakuja kesho kuangalia mechi yenu ya finali. Alafu jioni mimi nitakwambia kitu kinachonitesa jamaangu. Sawa, itapendeza sana ukija rafiki yangu. Najua utanipa support ukiwa jukwani. Hilo ni lazima mwanangu. Ila sasa unachokifanya sio sahihi kabisa. Kivipi? Wewe unajua kabisa mimi rafiki yako mwanangu. Hivi kwa nini usinigawie kidogo chai unaotumiaga kwenye mpira? Ili na mimi hata niwe na maajabu uwanjani. Mniache nilale. Naomba niache nilale bwana, maana umeshiwa story. Usiku mwema bwana mjumbe. Na wewe pia wewe na usiku mwema murua bwana. Najua unalala mapema ili usiku ukawange kwenye uwanja wa mechi ya kesho. Boya wewe. Lala umwaze Evadia, maana naona ashaanza kukupanda kichwani. Msikilizaji, hayo yalikuwa ni maongezi kati ya Ramsey na Jimmy. Ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na wanachuo wa UDSM kwa ajili ya kujua mbivu na mbichi iliwadia. Macho na masikio ya watu wote yalielekezwa uwanjani, na baadhi ya walimu na viongozi wa chuo waliokuwa wanapenda soka walihudhuria mechi ile ya finali. Shauku kubwa ya watu ilikuwa ni kuona maajabu ya Ramsey ambaye alikuwa anafanya vitu visivyowezekana viweze kuonekana. Jamaa alikuwa anafanya mpira uonekane ni mchezo rahisi sana kupitia miguu yake. Asa Jimmy alikuwa ni miongoni mwa watu waliohudhuria mechi ile, na moja kwa moja alienda kukaa upande wa mashabiki wa kozi ya ICT. Alistajabu kusikia jina la Ramsey likiimbwa, utadhani walokole wakiwa kwenye ibada ya kumtaja Mungu wao. Kombe na tuzo mbalimbali zililetwa uwanjani kwa ajili ya kuwakabidhi washindi mara baada ya mchezo huo kumalizika, na wachezaji wa pande zote mbili waliingia uwanjani kwa ajili ya kusubiri filimbi ya muamuzi ili kuanza mechi.
Sasa Ramsey aliwatazama mashabiki, akajionea ni jinsi gani wanamtumainia awepe furaha kupitia ile mechi. Miongoni mwa wale mashabiki walikuwa ni kundi zima la Paula na rafiki zake. Lakini pia Jimmy alitoa ishara kwa Ramsey kwa kutumia kidole gumba cha mkono wake, akimtaka aonyeshe kandanda safi. Kama punde si punde, basi punde ni ile hali ya mwamuzi kuruhusu mchezo uanze. Mpira ulianza kwa kasi ya ajabu mno, kwani kila timu ilikuwa na hamu ya kupata goli la mapema. Kwa hakika safu ya ulinzi ya Bide ilikuwa makini kuhakikisha kwamba Ramsey hapati nafasi ya kutuliza mpira mguuni kwake, hivyo walichokuwa nakifanya ni kumkaba wawili tu na kumtibulia mipira na kumchezea rafu za chini. Siku ile mabeki wa kozi ya Bide walipata tabu sana kumkaba Ramsey, maana walikuwa wanamkaba kwa mafungu ili kumzuia asipige shuti kuelekea golini kwao. Ilifikia hatua mpaka washambuliaji wa Bide akiwemo Messi alirudi nyuma ili kusaidia kumzuia mpinzani wake asipate goli. Mpaka zinamalizika dakika 45 za kipindi cha kwanza, hakuna timu ambayo iliweza kupata goli. Japo wana Bide waliteswa sana na Ramsey, lakini kwa umoja wao waliweza kumzuia asiweze kufunga au kutengeneza goli. Zile timu zilizofungwa na Bide kwenye michezo ya nyuma zilikuwa haziamini kuona mbabe wao anachezeshwa segere la nusu uwanja. Basi maneno ya kocha wa kozi ya Bide akasema kwamba nyinyi nisikilizeni kwa makini vijana wangu. Mkiona dogo anasumbua sana kwenye kipindi cha pili, basi tumieni njia mbadala, vinginevyo atatulaza na viatu leo. Huyu dogo sio bure, itakuwa ni mchawi. Alikuwa anawataka vijana wake kutumia njia mbadala kumdhibiti Ramsey. Njia gani hiyo? Tunasonga mbele. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi kama kawaida. Kadri dakika zilizozidi kwenda, ndivyo Ramsey alizidisha kuwaonyesha mashabiki burudani ya soka. Mara kadhaa alikuwa anakaribia lango la wapinzani ili aweze kufunga, lakini alishia kuchezewa rafu. Mpaka kufika dakika 70, Bide walikuwa wanamuomba Mungu tu ili azidi kwa nusuru dhidi ya ICT ya Ramsey. Huyo Ramsey alikuwa ni mchungu kama mwarobaini. Kule kwenye benchi la ufundi la Bide alionekana kocha akitoa ishara fulani hivi kwa nahodha wa timu ambaye ni Messi. Naweza kukiri kwamba ile ishara ndo ilibeba mbinu mbadala ya ushindi kwa Bide. Lakini pia ile ishara iliweza kuleta huzuni kwa mashabiki, viongozi na wachezaji wa kozi ya ICT pamoja na wale waliokuwa wanaburudika kwa kutazama maufundi ya Ramsey. Ilikuwa dakika ya 76 ambapo Ramsey alipokea pasi nzuri tu akiwa pembeni kidogo eneo ambalo huwa anafungaga sana akiwa hapo. Mara baada ya kupokea pasi ile alijikuta anaenda chini baada ya kukanyagwa na mpinzani wake ambaye ni Mustafa ama Messi kwa meno ya viatu katika vidole vyake vya mguu tegemezi. Kutokana na maumivu makali ikabidi sasa tolewe nje kwa ajili ya matibabu. Ukweli ni kwamba vidole viliteguka, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Ramsey kurudi uwanjani. Mechi ilikuwa inaendelea huku Ramsey akichuliwa vile vidole kwa dawa aina ya Salimia, lakini pia aliambiwa kwamba itabidi aingie mtu mwingine kuchukua nafasi yake kwa kuwa jeraha lilikuwa ni kubwa, hivyo asingeweza kuendelea na mchezo. Ramsey aliwaangalia mashabiki akiwa anatokwa na machozi kwa maana hakuwa na ujanja tena wa kuitetea timu. Aligundua huzuni za mashabiki, alifahamu ya kwamba yeye ndo alikuwa tegemeo lao. Hata hali ya mchezo ilibadilika. Bide walianza kushambulia lango la ICT kama nyuki. Kulikuwa kuna kila dalili ya ICT kufungwa goli. Kocha wa ICT alimtaka mchezaji aliyekuwa bench ajiandae kuingia baada ya Ramsey kuumia. Lakini kabla Ramsey hajaruhusiwa kuingia, alisimama kiume. Akasema kwamba kocha, mtu wa kuimaliza hii vita ni mimi. Hii vita ni yangu. Acha nife uwanjani kabisa, acha nifie uwanjani kwa zile dakika 5 zilizobakia. Kocha akasema lakini umeumia, unaweza kupiga mpira kweli? Ramsey akasema nitaweza, wewe subiri. Kwa mara nyingine tena Ramsey aliingia uwanjani. Hakuna mtu ambaye aliamini kama Ramsey angerudi tena dimbani. Mashabiki walionekana kukunja nyuso zao kwa mara nyingine tena. Bide walichukia kuona jamaa amerudi tena, wakijua tabu itakuwa kama awali. Messi alijilaumu maana alihisi kama hakumuumiza sana mpinzani wake. Watu wana roho mbaya. Lakini sasa mambo yalikuwa tofauti na vile walivyotarajia watu. Ramsey hakuwa na maajabu tena uwanjani, kwani bado alikuwa anachechemea uwanjani. Pia alikuwa hawezi kukimbia vizuri, wala hakuwa na uwezo control mpira kwa ule mguu wake wa kulia ulioumizwa.
Wapinzani waligundua hilo, hivyo wakajua jamaa hana maajabu tena. Mashabiki pia walipoteza matumaini, kwani walifahamu kwamba Ramsey alirudi uwanjani kwa kuwa alitaka kuwatia moyo mashabiki, ila ukweli ni kwamba jeraha alilolipata hakupaswa kuendelea na mchezo. Kocha wa ICT aliona namna ambavyo Ramsey anachechemea kwa maumivu, hivyo alimuuliza kama atashindwa kuendelea na mchezo basi amtoe nje kisha ingie mchezaji mwingine kwa ajili yake. Lakini jibu la Ramsey lilikuwa ni kuendelea kubaki uwanjani mpaka amalize vita yake. Mpaka kufikia dakika ya 90 matokeo yalikuwa ni ya bila kufungana. Mwamuzi aliongeza dakika 3 ili mpira uweze kumalizika, na mpira uliendelea kwa kasi huku ICT wakiwa wanashambuliwa sana. Asabaid walikuwa wanafika golini kwa wapinzani wao muda wote katika dakika zile za majeruhi kabisa. Lakini sasa golikipa wa ICT alianzisha mpira chap baada ya kudaka mpira wa shoot kali uliopigwa na Messi. Mara baada ya golikipa kudaka, akamrushia kwa haraka beki wake aliyekuwa anacheza upande wa kulia. Pasipo kuchelewa, yule beki akapenyeza ule mpira mpaka katikati ya uwanja alipokuwa amesimama kiungo wake Kavinza yeye alimtazama moja kwa moja Ramsey ambaye hakuwa mbali na eneo lile la katikati. Bwana mpira ulimkuta Ramsey ambaye aliupokea kwa mguu wa kushoto. Kabla hajafanya chochote, alitokea mchezaji wa Abaid ambaye alitaka kupokonya mpira ule. Ramsey alitumia mguu wake wa kushoto kumpiga chenga jamaa kwa staili ya kumfinya, kisha akajipasia ule mpira kwenye mguu wake wa kulia ambao ulikuwa na maumivu. Kwa akili ya kawaida, Ramsey alijua hawezi kukimbia nao ule mpira kutokana na tatizo lake la mguu. Alichokifanya ni kumchungulia golikipa Abaid ambaye alipewa jina la Mikonomia kutokana na uwezo wake mkubwa wa kudaka. Mara baada ya Ramsey kumtazama golikipa, akapata jawabu sahihi la kutumia mpira ule. Ingawa mpira ulikuwa kwenye mguu wenye jeraha, lakini jamaa akaona liwalo na liwe, ila kwa lile wazo na nafasi aliyokuwa ameipata, aliamini furaha itakayopatikana pale itatosha kupoza maumivu yale. Ramsey akakusanya nguvu za mguu pamoja na akili, kisha akafyatua bonge moja la shuti la mbali lenye spidi ya kilomita 1500 kwa dakika 3 tu na nusu. Golikipa Abaid Bwana Mikonomia alijaribu kurukia ule mpira ambao ulipigwa na Ramsey kutokea karibu na eneo la katikati ya uwanja, lakini hakuweza kuzuia mpira ule usiguse nyavu zake. Aisee, lilikuwa ni goli la dakika ya mwisho kabisa mchezo. Hakuna mtu ambaye alidhania kama Ramsey angepiga ule mpira, na pia hakuna mtu ambaye alidhania kama Ramsey angefunga kwa umbali mrefu kama ule, tena kwa mguu wenye jeraha. Hapo sasa ndipo watu walipoanza kuamini kwamba Ramsey alikuwa ni mchai wa mpira. Japo Ramsey alifunga goli lile, ila muda wote alikuwa chini akiugulia maumivu ya mguu kwa tena hapo muda huo sasa ni mwamuzi aliwaita watu wa huduma ya kwanza kisha wakamtoa nje Ramsey, na nafasi yake sasa ikachukuliwa na mtu mwingine kwa kuwa hakuwa na uwezo tena wa kusimama na kuendelea na mchezo. Mara baada ya mpira kupelekwa katikati kwa ajili ya kuanzishwa, mwamuzi alipuliza filimbi yake akiashiria kumalizika kwa mchezo ule. Kozi ya ICT iliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kozi ya Abaid ambao walikuwa mabingwa wa mwaka uliopita, yani bingwa mtetezi. Uwanja wote ulifurikwa kwa kelele huku jina la Ramsey likiimbwa kama shujaa wa mchezo. Watu walionyesha juu vipeperushi vilivyokuwa na maneno ya kumpamba Ramsey. Hasa mara baada ya kumalizika kwa mpira, kilichofuata ni zoezi la kukabidhi kombe kwa wale washindi wa mashindano, ambapo Kozi ya ICT walikabidhiwa kitita chenye thamani ya shilingi milioni 5 za Kitanzania. Lakini pia mfungaji bora wa mashindano yale alikuwa ni Ramsey ambaye alijinyakulia kiasi cha shilingi 500,000. Sio hivyo tu, Ramsey aliweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mashindano yale, hivyo alijinyakulia kiasi cha shilingi 500,000 kwa mara ya pili. Jumla ya shilingi milioni 1 iliingia katika mfuko wa Ramsey. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa na kipingamizi juu ya tuzo zile kwenda kwa Ramsey. Kila mtu aliona kwamba Ramsey alistahili kunyakua zile zawadi kutokana na lile kandanda aliloonyesha uwanjani na vile alivyokuwa amejitoa sadaka kwa ajili ya kuhakikisha timu yake inashinda. Jina la Ramsey liliendelea kuwa gumzo midomoni mwa watu pale chuo. Mwamba alikuwa amevimba pochi huku akiwa na bandage iliyofungwa katika jeraha alilolipata uwanjani. Kila alipokuwa anapita alinyoshewa vidole na wanachuo.
Wakati huo Ramsey alishaonana na rafiki yake Jimmy, hivyo walikuwa wanatembea pamoja kuelekea njia ya nyumbani kwao mara baada ya shughuli zote kumalizika. Basi sauti ya Paula ilisikika ikisema kwamba waacha we, naona umevimba bichwa mwenyewe, ila pole kwa kuumia dia. Kwa hakika umetufurahisha sana wengi leo. Aliongea hivyo Paula ambaye aliwatokea kwa mbele Ramsey na Jimmy. Akasema kwamba kumbe leo umefurahi. Sasa kwa nini sifurahi wakati mimi ndo mhusika mkuu? Kwanza nimekumbuka uliniahidi zawadi endapo ningefunga goli na kuchukua ubingwa. Kumbe hujasahau tu. Basi nenda kwanza hospitali ukapate matibabu ya mguu, alafu kesho nitakupatia zawadi yako. Wakati Ramsey na Paula wanaongea, Jimmy alitulia kimya, utadhani hayupo vile, ila alikuwa anawasikiliza. Lakini pia wakati wapo pale walifika rafiki zake Paula, kisha wakamkumbatia kwa furaha Ramsey wa watu. Sasa japo Jimmy alionekana kuwa pamoja na Ramsey, lakini hawakumzingatia kabisa. Kila mtu alikodoa macho kwa Ramsey. Kwa kuwa Jimmy naye hakuwa mtu wa kushobokea wanawake, hivyo hakuwazingatia kabisa wadada wale, licha ya kwamba walikuwa warembo kweli kweli. Kwa hakika ile ndo ilikuwa siku ya kwanza kabisa Jimmy kuonana na mwanadada Lydia, japo hakuna mtu ambaye alihifadhi kichwani sura ya mwenzake, kwani kila mmoja alifuata biashara yake. Sio Lydia tu, hata wale akina Precious na Queen hawakumzingatia kabisa Jimmy, na pia mtaalamu Jimmy hakuwazingatia wanadada wale. Sura pekee ambayo Jimmy alizingatia ni ya Paula pekee, kwa kuwa alimfahamu mwanadada huyo kupitia umaarufu wa wazazi wake. Sasa wale warembo walimpongeza Ramsey, kisha wakagana na kila mmoja alitafuta njia kwenda anapoishi. Jimmy akauliza kwamba umekuwa star ghafla jamaa yangu, hivi utasoma kweli? Kwa nini nisome mwanangu? Kwa jinsi mwanangu unavyoshobokewa na hawa madem, sidhani kama utaweza kuchomoka kwenye mitego yao mwanangu. Na kwa mbali nimeona hata Paula ambaye ulikuwa unampenda naye ameanza kukuelewa. Amna mwanangu, yule manzi simwezi, alafu ana boy wake anayempenda kuliko hata anavyopenda maisha yake. Wewe unaweza kaisi hivyo, ila wakati tupo kule uwanjani, mwanangu mimi sikukaa mbali naye sana. Nilikuwa namsikia alivyokuwa anakushangilia na hata ulivyoumizwa. Alikosa furaha ghafla. Achana na huyo mpuzi mwanangu. Nishakwambia kwa sasa mimi sitaki mahusiano ya majaribio. Sitaki tena kupoteza mwelekeo wa maisha kisa mapenzi. Kwa sasa mimi nahitaji nitulie mpaka pale atakapojitokeza mwanamke wa maisha yangu. Mwanamke atakayekuwa tayari kupanga malengo ya baadaye na mimi. Otherwise nitabaki single. Yaani mwanangu, ukisikia nipo kwenye mahusiano basi ujue kabisa kwamba huyo mwanamke ndio atakuwa shemeji yako milele. Sawa mzee baba. Ngoja tuone picha. Ila mwanangu, kama unaoyasema anatoka moyoni, basi Mwenyezi Mungu akuongoze katika hilo. Amina. Mwanangu. Anyway, hebu kwanza simamisha bajaji hapo inakuja nyuma yenu tupande, maana sina nguvu ya kutembea mpaka kituo cha daladala. Napoona ni mbali. Sasa tajiri, na vile sasa una pesa ya kutosha. Usiku lazima tule mbuzi mzima. Wewe. Hii pesa naenda kuitupa kwenye akaunti yangu ya benki kwa ajili ya kufanya biashara mwakani. Mdogo wangu, unajikuta na malengo ya kiutu uzima. Mimi najua tutakula na watoto wazuri, na vile sasa wanajua kwamba unamkwanja kipindi hiki, watakuzingatia mno. Mwanangu, leo mama wako kuniandama kabisa, usio? Hebu basi nipumzishe kidogo, Yaani unaacha kunipa stories za Evadia ili nikushauri, wewe unaleta stories zisizojenga. Wacha tu mwanangu, yani hivi ninapokutania wewe ndio mimi najikuta napunguza stress. Ngoja tufike ghetto nikupe visa na mikasa iliyojiri ili uweze kunishauri. Basi bwana, wakati story zile zikiendelea kati ya Ramsey na Jimmy, walikuwa tayari wapo ndani ya bajaji ambayo walipanda ili wafikishe mpaka kwenye chumba ambacho Ramsey alikuwa anaishi. Majira ya saa 4 usiku, Ramsey na Jimmy walianzisha rasmi ule mjadala wao ambao walipanga kujadili pindi yafikapo majira ya usiku. Siku ile Jimmy hakurudi kule hostel ambako alikuwa anaishi, hivyo alilala kule kwa Ramsey. Siku ile Ramsey alipokea message nyingi sana kutoka kwa mashabiki waliokuwa wanampongeza kwa kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Wanachuo waligawana namba ya Ramsey kama karanga. Wapo waliomuomba wale pamoja chakula cha mchana, yani lunch. Wengine waliomba wale pamoja chakula cha usiku, dinner. Wengine waliomba picha pamoja. So Ramsey aliamua kuzima simu ili kukwepa usumbufu, kwani kulikuwa na mada kubwa mezani ikimsubiri kuhusu Evadia na Jimmy. Nipo free sasa mwanangu, shusha weka mada mezani ili tuichambue. Sasa ni hivi mwanangu, unakumbuka lile swala la mimi na Evadia kusoma chuo kimoja alafu wazee waliponiuliza nikawadanganya tupo vyuo tofauti?
Ya, nini kimetokea? Mwanangu huwezi kuamini mwanangu. Kumbe mzee alimtuma spy akawa sasa anapeleleza kuhusiana na hilo jambo. Kwa sasa amegundua kwamba tupo wote Muhimbili. Alafu mbaya zaidi sasa amegundua kwamba bado tunaendelea mahusiano kwa kutumia ushahidi wa picha zikionyesha kwamba nipo na Evadia kwenye matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo kawaje sasa? Mzee aliniita nyumbani kisha kanaelekeza kila kitu nilichokuwa na kificha. Ila sasa adhabu alionipatia ndio inanifanya ni konde mwanangu mpaka sasa unavyoniona hapa. Aisee, ni mambo nichague moja kati ya mimi kwenda nje ya nchi kusoma au amharibie masomo ya Evadia. Yaani atatumia njia anazojua yeye ili Evadia afeli mitihani yake na ashinde kuendelea na masomo. Hapo pagumu mwanangu. Ila sio rahisi kwake kumfilisha Evadia. Hiyo ni mikwara tu. Ramsey. Babangu mimi. Wewe. Babangu mimi ni chizi. Ni chizi kweli kweli. Yaani akiongea jambo lazima litimie. Yaani mimi hapa hivi ninavyokuambia alienda chuoni kwetu wiki iliyopita kuonana na wakufunzi wetu. Si unajua mzee ni mtu mkubwa sana na ana marafiki ambao ni viongozi katika sekta mbalimbali. Sasa na pia unafahamu kwamba mtihani wa chuo hausahihishwi na baraza la mitihani, bali unasahihishwa na mwalimu wako. Hivyo basi mwalimu akiamua ufeli unafeli. Ndio maana unaona baadhi ya walimu wanapokea rushwa ngono sana kwa wanachuo kike sana. Si unakuta tena watoto wa kike mambo mengi nini kusoma kipengele nini wengi. Yaani hivyo nadhani unajua wanaume ndio unakuta wengi sana wanapiga msuri sana. Lakini watoto wa kike si anajua hata akikupatia ubaki nayo. Kwa ndio hivyo mwanangu, ndio maana unakuta walimu wanapata rushwa ngono vibaya mno ili kuwajazia alama za juu za ufaulu. Na pia dada zetu vioni wanalazimishwa mwanangu kwa kubalia walimu kwa kutishiwa kwamba watafelishwa mtihani. Mwanangu hapo ni pagumu kweli kweli. Kwa hiyo mzee ulimuuliza ni kitu gani kilimpeleka chuoni kwenu? Mwanangu nilimuuliza na alichonijibu sasa. Yaani ndio kimenifanya mwanangu nipoteze hata dira kabisa. Alikujibu nini? Aliniambia kwamba eti kilichompeleka chuo nitakijua baada ya kutoka kwa matokeo yote ya mtihani kwa huu muhula wa kwanza. Kudadadeki. Mzee ana huruma na mwanae. Sasa ngoja nikushauri kitu. Kwa sasa tusubiri kwanza tuone hayo matokeo ya mtihani atakavyokuwa kisha ndio tufanye maamuzi. Naam, upande wa pili alionekana Paula akiwa zake kitandani majira ya usiku akiwa katika mtandao wa WhatsApp akichati na rafiki yake Precious. Paula alisema kwamba huwezi kuamini Precious. Nina furaha sana leo, yaani nahisi mambo yangu yataanza kwenda kama vile ninavyotaka. Precious akauliza, hizo furaha vipi? Au Alvin amerudi tena kwako? Paula akasema, sio swala hata la Alvin kurudi. Ila nafurahi tu kuona ongezeko la mastaa hapa chuo. Unajua sasa hivi kuna star zaidi ya Alvin hapa, kuna star zaidi ya Alvin hapa chuo Sasa ule mpango tuliopanga utaenda kutimia muda si mrefu. Kwa sasa nimempata ule mtu wa kumtumia kwa ajili ya kurudisha thamani ya heshima yangu kwa Alvin. Nataka ajue kwamba mimi napendwa na mastaa zaidi yake. Precious akajibu, wewe. Unataka ni kumtumia kijana gani kama chambo yani? Usiniambie kwamba unataka kumtumia. Paula akasema, usiongee sana watu watasikia. Ni huyo unayemfikiria. Precious akasema, kwa hiyo unataka kumtumia Ram? Paula akajibu, of course ni yeye. Kwani kuna superstar mwingine zaidi yake? Precious akasema, hivi nyie si ni marafiki nyie? Unadhani itakuwa rahisi kumshawishi ili mwe wapenzi? Alafu sitoshe anafahamu kwamba wewe ni mpenzi wa Alvin. Paula akasema, hilo ni jambo dogo sana kwangu. Sasa Precious akamwambia kwamba lakini sio vizuri mtu kuja kufahamu ya kwamba unampotezea muda wake. Paula akasema, hayo mimi niachie mimi. Najua mwisho wa yote nitamwomba msamaha kwa kumpotezea muda wake. Kwa hiyo wewe tuliendelea kusoma tu mchezo. Precious akasema, ila mapenzi jamani haigiziwi, maana unaweza kujikuta unazama mazima na kumsahau Alvin, au unaweza kuja kumtesa Ramsey kwa ajili tu ya kumfurahisha Alvin ambaye amekutesa. Kitakachofuata ni maumivu kwa Ramsey, maana atakuwa anakupenda kweli. Paula akasema, Precious, nishakwambia wewe tulia kama unanyolewa. Tena ikibidi kaa mbali na hili swala. Au ushaanza kumpenda Ramsey? Precious akasema, inawezekana ni kweli nampenda, maana kwa sasa dhani kama kuna mtu ampendi Ram. Lakini mimi naingilia kwa kuwa yule ni shemu wangu ujue. Na rafiki mkubwa wa Kavinza. Paula akasema, shosti, uwe na usiku mwema. Hayo masuala yenu na Kavinza mimi yanihusu. Basi Paula aliamua kuzima data kwenye simu yake kisha akaona ngoja alale. Taratibu siku zilisonga huku Paula akizidisha ukaribu na mazoea zidi ya superstar Ramsey kwa lengo la kutafuta upenyo wa kuingia kwenye moyo wa Ramsey. Hata Ramsey mwenyewe aliona utofauti mkubwa kwa Paula, kwani mara kwa mara Paula alitaka kukaa pamoja na Ramsey au kuwasiliana naye. Lakini pia Paula
alimwambia Ramsey kwamba alishaachana kabisa na Alvin na pia hawezi kurudiana naye tena. Baadhi ya wanachuo walianza kutembezeana za chini chini ya carpet kwamba Ramsey na Paula walikuwa wapenzi. Swala lile lilikuwa ni tetesi ambazo Ramsey mwenyewe alipokuwa anaulizwa alikuwa anakanusha kuwa taarifa zile hazikuwa na ukweli wote. Wao ni marafiki tu. Lakini pia hata mwanadada Paula alikuwa anakanusha taarifa hizo kwamba hazikuwa na ukweli wote. Hasa zikiwa zimebakia siku chache kabla ya kufanya mitihani ya mwisho ya kumalizia muhula wa kwanza, wanachuo walianza kuwa busy kwa ajili ya kujiandaa na mitihani. Sio udizi mtu, hata kule chuoni Muhimbile, mtaalamu Jimmy na baby mama wake Evadia walijipanga kweli kweli kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye ile mitihani. Shauku kubwa ya Jimmy ilikuwa ni kuona matokeo yatakuwaje upande wa Evadia, maana alijua fika kwamba baba yake ni mtu mbaya kwa kiasi fulani. Maana hanaga utani kabisa na kauli yake huwa ni moja tu. Basi siku moja bwana, kuna maongezi kati ya Paula na Ramsey ambao bado alikuwa kwenye mahusiano ya kirafiki. Paula akasema ya kwamba Ram, mtihani wa mwisho mtafanya Alhamisi au Ijumaa? Sitamaliza Ijumaa. Kwa hiyo ukimaliza utaondoka kwenu siku hiyo ya Ijumaa ama? Ya, Miss Lazdam Magetoni, nimemkumbuka sana mamangu. Si unajua tena mimi ndo baba na mimi ndo mtoto wa kwanza na pia mimi ndo mtoto wa mwisho wa familia mamangu. Ndio maana unadeka. Ila naombi kwako Ram. Your command is your wish mama. Hilo sio ombi, hiyo ni amri. Haya niamrishe mama, unataka nikufanyie favor gani? Yaani wewe. Okay, ni hivi, naomba usiondoke basi siku ya Ijumaa. Sasa kama umeongea mimi ni nani wa kupinga? Hilo limepita tayari, siondoke. Haya niambie. Lengo lako ni nini? Naomba tu siku ya Ijumaa baada ya kumaliza mitihani tukapata chakula cha usiku kwenye hoteli nzuri. Ile siku inayofuata kila mtu aondoke kwake. Si unajua hata nimekuzoea sana Ramsey. Mimi nitakumisi sana ndani ya hizo wiki 2 za likizo. Basi na hilo pia limepita bila wasiwasi. Alafu ukinimisi si utanipigia tu simu? Au ukinimisi sana tunaweza kuonana maana Mbezi na Manzese zote zipo mji huu. Haya, asante kwa kunikubalia ombi langu. Msikilizaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Paula na Ramsey. Ile wiki ya wanachuo kuingia kwenye mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza wa masomo iliwadia. Kila mtu alikuwa busy na mtihani maana ile ndio ilikuwa hatima ya maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo mitihani ilimalizika salama, lakini pia upande wa Evadia na Jimmy kule Muhimbile mambo yalienda fresh kabisa. Jimmy alimuuliza Evadia kama kuna ugumu wowote amekutana nao kwenye mitihani ile, lakini Evadia alimhakikishia Jimmy kwamba hakukuwa na swali lilo mtetemesha, kwani vitu alivyokuwa amevisoma ndivyo vilivyotoka. Jibu hilo lilimfanya Jimmy apate hamu ya kuona matokeo ya mitihani ya Evadia ili afananishe na maneno ya babake. Sasa alikuwa ni majira ya saa 1 jioni ambapo Ramsey na Paula walitimiza ahadi yao ya kula pamoja chakula cha usiku. Makutano yao yalikuwa ni Mlimani City ambapo kulikuwa na huduma za vyakula vyenye viwango vya kimataifa. Walitafuta meza kisha wakakaa na kuagiza vyakula na vinywaji baridi kisha wakaendelea na stori zao za kawaida. Muda wote Paula alikuwa anafikiria namna ya kuanza kuongea lengo kula kwa na Ramsey muda ule. Ramsey, vipi umefurahia siku hii? Yeah, of course nimeenjoy sana kuwa na wewe kwenye chakula cha jioni. Sawa. Hivi Ramsey, unakumbuka uliwahi kuniambia kwamba uliwahi kuniambia maana halisi ya mapenzi, unakumbuka? Zile zilikuwa ni swaga tu. Si unajua sisi wanaume hatuishi vioja vya kuwadanganya nyie. Sio vioja. Yale uliokuwa umeongea alikuwa yana ukweli ndani yake. Kwa nini unaamini hivyo? Kwa sababu amenikuta mwenyewe. Ndani ya siku chache nimeamini ile kauli yako ya kwamba mapenzi ni vile unavyopata furaha na tabasamu kila unapomuona au kusikia sauti ya mtu fulani. Na pia hata ukivuta taswira yake na kumkumbuka, basi kama kuna mtu kama huyo maishani mwako ujue kwamba unampenda sana. Kwa hiyo unataka kusema kwamba bado taswira ya sura ya Alvin bado inakutesete? Hapana, sio Alvin bali ni mtu mwingine kabisa. Ni nani huyo kama sio Alvin? Mtu pekee anayenifanya nifurahi na kutabasamu kila nikimwona, kila nikisikia sauti yake, kila nikisikia jina lake linatajwa, na hata nikivuta taswira ya sura yake namkumbuka. Si mwingine Ramsey Innocent. Unamaanisha ni mimi au kuna Ramsey Innocent mwingine? Hakuna Ramsey Innocent mwingine ninayemfahamu zaidi yako wewe. Sawa, kwa hiyo pointi yako kuni ipi Paula? Pointi yangu tu ni kwamba nakupenda sana Ramsey. Wewe Paula mko serious bas. Au hiyo soda umechanganywa mvinyo? Mimi sijalewa Ramsey. Yaani
Mimi nipo tu timamu kabisa na hiki nilichokisema kimetoka moyoni na nimemaanisha kweli mimi nakupenda. Sasa mapenzi yako kwangu yameanza lini? Ni wiki ya pili sasa. Uwepo wako kwangu umekuwa ni zaidi ya faraja. Tangu niliposalitiwa na Alvin, wewe ndio umekuwa mtu wangu wa karibu ambaye ulijaribu kutumia njia mbalimbali za kunifariji na kunitia nguvu ya kusimama tena. Bila wewe mimi nisingeweza kumsahau yule mshenzi. Ngoja nikwambie kitu Paula. Unajua katika maisha ili maamuzi yako yawe na matokeo chanya kwa siku za mbele, basi hutakiwi kutoa maamuzi ukiwa kwenye hasira sana au furaha iliyopitiliza. Unatakiwa utulize kwanza akili. Ikishatulia ndio unapaswa kuingia kwenye mahusiano mapya, vinginevyo utajikuta unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio chaguo lako, bali ni kwa msukumo tu wa kutaka kushindana na ex wako. Ramsey, naomba nielewe baba. Kwa sasa akili yangu imetulia kabisa. Mimi sina stress tena za kuanza kumwaza Alvin. Kwa sasa akili yangu ipo kwako Ram. Usitake kutesa moyo wangu maana mimi nakupenda kweli. Paula, nakuomba utulize akili yako kwanza. Mapenzi sio kurupuka from nowhere tu kama chafya. Umesikia Umetoka kwa mtu asiye sahihi na bado unataka kumvamia mtu mwingine. Je, una uhakika gani kama mimi nitakuwa sahihi kwako? Hivi haufikiri kwamba hata mimi naweza kukusaliti kama alivyofanya Alvin? Lakini Ramsey, si unakumbuka uliniambia unanipenda? Kwa hiyo lengo lako lilikuwa nini kwangu? Ni kweli nilikwambia hivyo Paula, lakini mtu akikwambia nakupenda haimaanishi kwamba eti anamaanisha kila anachoongea. Yawezekana ana lengo la kupita na wewe kisha akakuacha solemba. Lakini pia hata kama nilikuwa nakupenda kweli, ni kipindi kilichopita ambapo ulikwisha nikatalia kisa una mtu unayempenda. Hisia zangu kwako ziliisha tangu siku ile. Maana mimi napenda sana kuheshimu hisia za watu kwenye mahusiano yao. Kwamba kwa unataka kuniambia ni kwa sasa hunipendi tena na una hisia na mimi Ramu ama? Paula, wewe ni mwanamke mzuri sana hapa chuoni, tena ni maarufu mno. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kukiri mbele yako kwamba eti hakupendi au hana hisia kabisa na wewe. Ila kitu ninachoweza kukujibu ni kwamba mimi sihitaji kuwa kwenye mahusiano kwa sasa kwa sababu kuu tatu. Kwanza kabisa natetea hisia za moyo wangu. Nimechoka kulia kisa mapenzi. Pili, naheshimu sana maneno ya mama yangu maana alinitaka nijiepushe kwenye mahusiano yanayoweza kuniletea maumivu na mwisho siku. Kwa mfano nikikupenda wewe nitakuwa nimejiingiza kwenye vita na vita Alvin. Alafu sasa swala la tatu, mimi nahitaji kusoma ili nifikie malengo yangu. Mapenzi ndio kitovu kikubwa cha matatizo katika maisha yangu. Kwa hilo utanisamehe sana Paula. Ramsey, mimi nilijua kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kufuta machozi yanayonitoka machoni mwangu. Kila mimi nayeamini amekuwa msaliti kwangu. Hata Ramsey umeamua kunigeuka. Basi sioni sababu ya kuendelea kubakia duniani. Chochote kitakachonikuta basi fahamu kwamba wewe ndio sababu Ramsey. Paula, bwacha utanibasawe. Sasa mimi nasikaje hapo mama? Mimi sijaukataa wala kukusaliti, ila nilichokuambia ni kwamba kwa sasa nimeamua kupumzisha moyo wangu. Maana kila siku unateseka juu ya mapenzi. Mimi nataka moyo wangu usukume damu na si vingine. Kwa heri Ramsey. Sasa unaenda wapi wakati hatujamaliza kula? Paula. Paula aliondoka kwa hasira na kumwacha Ramsey kwenye meza ya chakula. Ramsey alijaribu kuita lakini Paula hakugeuka nyuma. Alichokifanya Ramsey ni kumalizia chakula chake kisha akalipia bili ya vyakula vyote alafu akaondoka. Ilikuwa ni majira ya saa 5 usiku ambapo Ramsey alikuwa zake kitandani akitafakari matukio yaliyotokea jioni ya siku ile kati yake na Paula. Kwa hakika Ramsey hakuwa na furaha kabisa kwa kile kilichotokea, japo alijiona alikuwa sahihi kutetea hisia zake. Lakini pia alijaribu kumpigia simu Paula ila haikupokelewa. Meseji nyingi alizituma lakini hazikujibiwa. Hapo ndipo mawazo yaliongezeka katika kichwa cha Ramsey, kwani hakujua Paula atakuwa kwenye hali gani kwa wakati ule. Wakati Ramsey anaendelea kuwaza, ghafla simu yake iliita. Chapchap Ramsey aliangalia jina la mpigaji huku akitumaini ya kwamba Paula ndo atakuwa mpigaji. Lakini haikuwa kama ambavyo Ramsey alifikiri, kwani mpigaji alikuwa ni Kavinza. Kutokana na mawazo aliyokuwa nayo, hakutaka kabisa kuongea na mtu yeyote ule kwa wakati ule zaidi ya Paula tu. Ramsey aliisaliti simu ya Kavinza pasipo kupokea. Lakini sasa Kavinza hakuchoka. Alipiga simu kwa mara ya pili. Hapo Ramsey alianza kuhisi labda kuna kitu muhimu anataka kuambiwa na Kavinza. Maana haikuwa kawaida ya Kavinza kumpigia simu usiku Ramsey. Hapo ndipo Ramsey akaona umuhimu wa kupokea ile simu. Basi Ramsey alianza kumuuliza Kavinza kwamba wewe mbaba, mbona usiku unapiga simu? Oya Ramsey, mwanangu nakaribia kuwa mtu mwanangu. Mbona sikuelewi kuwa mtu kivipi? Paula amekunywa vidonge zaidi ya 50 mwanangu. Yaani mimi ninavyokuambia nakaribia kukata roho na ameacha ujumbe kwamba wewe ndio sababu ya kifo chake.
Nani amekupa hiyo taarifa? Na huyo Paula yuko wapi sasa hivi? Mimi nimepigwa simu na Precious usiku huu ndo akanipatia taarifa. Alafu hiyo Paula nahisi amepelekwa hospitali au yupo hostel anapoishi. Mimi sina uhakika maana Precious apokee simu sasa hivi. Itakuwa umeua mwanangu. Yaani kwa hiyo wewe sasa hivi uko wapi? Mimi basi nipeleke ule hospitali anapoishi jamangu. Mimi nipo nyumbani Manzese mwanangu. Nirudi leo baada ya kumaliza mtihani. Ila sasa jitahidi sana mwanangu uende ukaelewe kinachoendelea ili ujiandae kukabiliana nalo mwanangu. Vinginevyo utashtuka upo ndani ya pingu. Ramsey alivurugwa maradufu. Hakujua kipi kitafuata kwenye maisha yake endapo mtu akifa kwa ajili yake. Licha kwamba angeweza kunusurika kwenye vyombo vya sheria, lakini hakutaka kumpoteza Paula ambaye alikuwa rafiki mwema kwake. Chapchap Ramsey alikurupuka kutoka kitandani kisha akafunga mlango wa chumba chake na kuelekea kwenye kituo cha bodaboda. Alipanda bodaboda ambayo alitaka impeleke mpaka hosteli za watu binafsi ambapo alikuwa anaishi Paula. Asa chumbani kwa Paula hostel, alionekana Paula akiwa kitandani amelala huku akiwa na mapovu mdomoni. Wakati huo kulikuwa na Precious katika chumba kile ambaye alikuwa anampa huduma za msingi mgonjwa. Pembeni kulikuwa kuna chupa kubwa ya maziwa pamoja na vidonge vya aspirin pamoja na soda aina ya Coca-Cola ambayo ilitumika kuchanganywa na vidonge vya aspirin ili kutengeneza sumu. Dakika zile mlango wa chumba uligongwa kisha Precious aliinuka kwenda kufungua. Aliwasili muda ule hakuwa mwingine bali ni mtaalamu Ramsey. Ramsey alipofika tu akasema, Paula, upo salama? Ramsey aliongea kwa pressure na wasiwasi huku akihitaji kujua hali ya Paula, lakini alijikuta akipigwa kibao cha shavuni ambacho Ramsey alikutana nacho kutoka kwa Precious hata kabla hajafahamu hali ya mgonjwa ipoje. Precious akasema kwamba unajifanya kumjali wakati wewe ndio mchawi, Kwa nini unataka kuniulia rafiki yangu? Kwa nini umekuwa mkatili dhidi ya moyo wake? Hivi unajua machungu kiasi gani yanayomkuta mwanamke pindi anapokataliwa na mwanaume, Yaani kwa nini unatumia umaarufu wako kutesa hisia za wengine? Haya sasa furahia sasa maana ushamuua mtoto wa watu. Yalikuwa ni maneno ya uchungu sana yaliyotoka kwa Precious. Ramsey alijiona ni mkosaji ese. Hakudhani kama Paula angechukua maamuzi mazito. Baada ya muda Precious akapoa kisha akaanza kumpa ripoti Ramsey kwamba mgonjwa alikunywa vidonge vingi mno vilivyopelekea kuhatarisha maisha yake. Lakini kwa bahati nzuri waliwahi kumpa maziwa yaliyomfanya atapike zile sumu. Baada ya hapo alipoteza fahamu. Hivyo mpaka muda ule walikuwa nasubiri tu azinduke. Basi Precious akasema kwamba sasa Ramsey, mimi nakuachia mgonjwa wako kwa sasa. Baki hapo mpaka atakapozinduka, lakini pia akizinduka mpe tena maziwa. Sasa unaenda wapi Precious? Si unajua wewe ndio mtoto wa kike, hivyo kuna vitu ulipaswa kumfanyia wewe na sio mimi. Mimi hainihusu. Kama kukusaidia mimi nishakusaidia maana hiyo kesi ni yako mwenyewe. Akifa mimi simo. Precious, msubiri kwanza basi. Precious aliondoka zake pasipo kusikiliza ngonjera za Ramsey. Ramsey akabaki na mgonjwa wake huku akimwomba Mungu aweze kurudisha fahamu za Paula. Paula mama, kwa nini umeamua kujiadhibu kwa kosa lisilo kuhusu? Tafadhali amka. Mimi nilikuwa nakutania tu, nakupenda sana, hebu amka. Ramsey aliendelea kuomboleza kwa zaidi ya saa moja huku akiongea maneno ya kila rangi ili mradi tu Paula arudishe fahamu zake. Ghafla Paula alikohoa kikohozi ambacho kilimfanya Ramsey ashtuke kutoka usingizini. Paula, umeamka mama? Kwa nini unakuwa mpumbavu kiasi hiki? Baada ya Ramsey kuongea hivyo, Paula akasema, Ramsey, usitake kuniambia kwamba bado sijafika mbinguni au wewe ulikufa kama mimi? Hata mimi nilikufa, kwa sasa tupo mbinguni Paula. Nafikiri huko ndo kutakuwa sehemu sahihi kwa ajili ya kufunga ndoa uliyokuwa unaitaka. Ina maana umekubali kunioa Ramsey? Nipo tayari kukuoa Paula, ila kwa sasa hali yako sio nzuri, hivyo unatakiwa unywe hii dawa ili uweze kuwa sawa kiafya. Hapana Ramsey, unadanganya. Unajua bado sijafa, hivyo mimi sitaki kunywa hiyo dawa maana siwezi kuvumilia mateso huko duniani. Bora tu nife. Paula, kwenye dunia hakuna mtu anayependwa na watu wote. Hata uwe na mazuri vipi, lakini wapo watakao kuchukia na kukubeza. Kwa hiyo ni mmoja kati ya hao watu. Mimi sipo miongoni mwao maana nilishawahi kukuambia kwamba nakupenda tangu siku ya kwanza nilivyokuona. Hebu kunywa basi dawa ili nikwambie mengi zaidi ambayo huyafahamu kutoka kwangu. Mimi nishachagua kunywa sumu. Kwa nini ninywe maziwa? Kwa sababu nakupenda Paula. Hivi nadhani ukifa mimi nitabaki na nani? Nakupenda sana kuliko unavyofikiria.
na ndio maana nilikubali kuheshimu hisia zako kwa kukuacha ubaki na Alvin, kwa kuwa yeye ndio alikuwa furaha yako. Moyoni nilikuwa napata maumivu, japo nilikubali kumuita Alvin shemeji. Nikubali kuzisaliti hisia zangu tu na kujikatili. Paula, kama unahisi kweli mimi ndio furaha yako kwa sasa, kama unaamini kwamba unanipenda kweli, na kama unaamini kwamba mimi ndio mwanaume wa maisha yako, basi naukabidhi rasmi moyo wangu. Ila tafadhali usije ukacheza na hisia zangu Paula. Maana nakuthamini kukuthamini kwangu ndio kumefanya nipokee hisia zako. Ramsey, nasikia baridi kali. Hebu kunywa kwanza maziwa basi, afikisha nikufunike shuka. Ramsey alimnyosha maziwa mgonjwa kisha akamfunika shuka. Ukumbuke kwamba yalishafika majira ya saa 8 za usiku ambapo wawili hao walikuwa chumbani. Paula aliendelea kulalamika kwamba kuna baridi na Ramsey akasema okay, ngoja nione namna kutengenezea joto. Njoo nikumbatie tu, labda baridi itapungua, na kama kufa ni bora nife nikiwa karibu yako. Paula, sasa tutalalaje kitanda kimoja mimi na wewe? Kwani kuna ajabu gani kulala kitanda kimoja na mpenzi wako? Au yale uliyozungumza alikuwa ni maigizo tu? Basi acha nife kwa baridi. Ramsey alivurugwa kwa mara nyingine baada ya kuhitajika kulala kwenye kitanda cha mgonjwa ili akampe joto la mwili wake. Wakati ule Paula alizidisha mtetemeko mara 2 zaidi ya mwanzo. Hapo ndipo Ramsey akaona haiwezekani baby mama wake afe kwa baridi wakati yeye yupo. Si uzembe huo? Basi chapchap Ramsey alijiegesha pale kitandani kisha akazama ndani ya shuka alilojifunika mgonjwa. Lakini sasa ile kuzama tu, hakuamini kile alichokutana nacho. Jioni ya siku ile ya Ijumaa ambayo Ramsey alikataa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Paula kule Mlimani City, ilimfanya Paula aondoke kwa hasira eneo lile, huku akimwacha Ramsey akiwa na vyakula pale mezani. Safari ya Paula ilifunga breki katika miguu ya dereva wa bajaji ambaye alimtaka mpeleke mpaka kwenye hostel ambayo alikuwa anaishi. Swala lile lilimvuruga akili Paula, huku akiamini dili lake litakuwa limeshafeli. Hasa Paula aliwaza sana kisha akapata wazo la kumshirikisha rafiki yake Precious ili apate ushauri. Chapchapu Paula alimpigia simu rafiki yake Precious na kwa bahati nzuri simu iliita kisha kapokelewa. Paula akasema ya kwamba naomba uje huku kwangu mara moja maana nahitaji msaada wako Precious. Precious akasema haya nakuja. Basi lengo kuu la mawasiliano yale yalikuwa ni makutano kati ya Paula na Precious nyumbani kwa Paula. Haikuchukua muda mrefu, Precious aliweza kuwasili kwenye chumba anachoishi Paula. Mara baada ya kufika walisalimiana kisha Paula akaanza kumsimulia Precious kila kitu kilichotokea kati yake na Ramsey kule Mlimani City. Sasa Precious akasema ya kwamba hivi kumbe mpaka sasa hivi wapo wanaume wanaotongozwa na wanawake wazuri alafu wanakataa. Huyu Ramsey si kwamba ana msimamo thabiti wa maisha au bastola haipigi. Paula akasema sikia P, mimi sijakuita hapa kwa ajili ya kuniuliza maswali kama hayo. Mimi sihitaji kujua kuhusu bastola ya jamaa kama inapiga au haipigi. Mimi ninachotaka mimi ni ushauri tu ili nijue njia ya kumteka kihisia. Basi Precious akasema ya kwamba sawa mwaya, ila kwa majibu aliyokupa yanakatisha tamaa. Hivyo tunatakiwa kuandaa mikakati thabiti ili kuweza kumteka huyu mtu, maana amekuwa tofauti kabisa na wanaume wengine. Yaani kwa jinsi ulivyo wewe Paula, sidhani kama kuna mwanaume rejali anaweza kukuacha salama ukiingia katika anga zake. Paula akasema haya, kwa unafikiria mkakati gani? Precious akasema ya kwamba nimepata wazo, ila sasa ninahitaji ujasiri kulifanya. Inatakiwa unywe sumu kwa ajili ya Ramsey. Hivyo akipata taarifa ataona ni jinsi gani unampenda. Paula akasema nyo. Yaani mimi ninywe sumu kisa Ramsey? Kwa hilo hapana kwa kweli. Hata huyo Alvin tu mimi nampenda sana, ila hawezi kunishtua kiasi cha kugonga hodi kwenye mlango wa jeneza. Precious alicheka akasema kwamba tulia wewe. Yaani haunywi sumu kweli kweli, ila tunaigiza umekunywa sumu kisha unaandika ujumbe kwamba Ramsey ndo chanzo. Baada ya hapo mimi nitampigia simu baby baba wangu Kavinza, alafu nampa hii taarifa. Najua kivyote vile lazima Kavinza ampigie Ramsey. Kwa hiyo taarifa hii itamfanya Ramsey aje hapa usiku wa leo ili kujua kinachoendelea, na baada ya hapo ataamini kwamba kweli unampenda. Hivyo atakukubalia tu. Paula akasema Precious, wewe ni kiboko walai.
Kwa hiyo baada ya hapo itakuwaje? Precious akasema, yaani akishafika hapa mimi nitaondoka zangu na kuacha mtu na mgonjwa wake, lakini itabidi sasa ujifanye umpoteza fahamu. Kisha utazinduka majira ya saa 7 za usiku. Ukishazinduka utajua maneno gani ya kutumia ili jamaa azidi kukupenda. Ila yote kwa yote hakikisha unalala naye kitanda kimoja usiku wa leo. Ukiweza hivyo, basi kuanzia kesho atakuita baby mama. Paula akasema, hapo umeanza kuharibu plani sasa. Mimi siwezi kulala naye maana sijamaanisha kumpenda kweli, bali nataka tu kumtumia kama mwamvuli wakati wa mvua ili kunistiri mimi nisiloe, lakini mvua ikikata nitaachana na huo mwamvuli. Au mimi nikishafika nyumbani nitakuwa sina sababu ya kuendelea kuzuia matone ya mvua na mwamvuli, maana pala nyumba tayari itakuwa linatosha. Precious akasema, sasa plani itaharibika, maana yule jamaa huwezi kumteka bila kumpagawisha kwanza na vitu motomoto. Paula akasema, sasa mimi nitampaje vitu hivyo wakati sina hisia naye kabisa? Precious akasema, wewe. Hebu acha utoto basi. Yaani unakuwa kama sio mtoto wa mwigizaji vile. Yaani unaweza kumpa mtu penzi kwa lengo la kupata kitu fulani. Haimaanishi kwamba kila mtu anayefanya naye mapenzi eti unampenda. Hapana. Hivi unavyoona wewe mimi nampenda kweli Kavinza? Queen anampenda kweli Abdi? Bila shaka unajua kwamba tunawasaidia kula vipesa vya boom tu. Ndio maana tunawazuga tu kwa mahaba moto. Paula akasema, lakini Precious, unadhani itakuwa rahisi kumshawishi yule jamaa kukubali hilo jambo? Precious alicheka akasema, mbona hilo ni swala dogo kabisa. Yaani kwa jinsi ulivyo mtoto mashallah. Mimi naamini hawezi kuruka huu mtego. Labda bastola iwe ipige. Paula akasema, sawa, hebu naomba nipatie mbinu sasa maana muda si mrefu tunaanza kucheza hiyo filamu. Precious akasema, sasa kwanza kabisa utatakiwa kulala kitanda na kangamoko tu. Baada ya hapo utazuga kwamba unajisikia baridi lililopitiliza. Hivyo utamhitaji muuguzi akukumbatie ili akufukuzie, yani akuondolee, yani ni kama akuwekea mazingira ya joto hivyo. Paula akasema, lakini si atanifunika mashuka matatu. Precious akasema, shuka za akiba tunazificha uvunguni bwana. Yani kivyote vile Ramsey hawezi kuchomoka kwenye huu mtego, maana hawezi kukubali ufe kwa baridi. Cha msingi ni wewe tu kutumia kipaji cha kurithi cha kuigiza kweli, yani kwamba unaumwa, na pia namna ya kuongea maneno ya kumfanya jamaa akupende. Paula akasema, ama kweli hii movie inahitaji ujasiri kuicheza. Okay, ngoja tuanze kufanya maandalizi basi. Ile Precious mbinguni utapasikia tu, maana hii ni zaidi ya bongo movie. Kwa hiyo msikilizaji, hiyo ndo ilikuwa mikakati thabiti ambayo iliandaliwa na mwanadada Paula na Precious kwa lengo la kumnasa Ramsey kwenye mtego wao. Wanasema mtoto wa mwigizaji ni mwigizaji tu. Dili la Paula na Precious lilikuwa limefanikiwa kwa 90% mpaka kufikia majira ya saa 7 usiku. Ramsey alikuwa ndani ya chumba cha Paula kwa ajili ya kuhakikisha mgonjwa wake anakuwa salama. Lakini sasa sintofahamu iliibuka baada ya Paula kulalamika na kuanza kutetemeka kwa ajili ya baridi. Hivyo alimtaka Ramsey alale pale kitandani ili aweze kumpa joto la mwili. Ramsey alivurugwa kwa mara nyingine baada ya kuhitajika kulala kwenye kitanda cha mgonjwa ili akampe joto. Basi chap Ramsey alijiegesha pale kitandani kisha kazama ndani ya shuka aliyojifunika mgonjwa. Lakini sasa ile kuzama tu hakuamini kile alichokutana nacho. Kumbe mgonjwa alikuwa amelala na kangamoko tu. Kwa hakika Ramsey alijikuta anakutana na wakati mgumu kukabiliana na ile hali. Maana Paula alitengenezwa, yani ni kama alitengenezwa na akatengenezeka kweli. Wakati Ramsey anaendelea kuwaza namna ya kukabiliana na hisia zake, ghafla alijikuta anakumbatiwa kisawasawa, huko Paula akizidisha madeko ya kuhisi baridi. Ikabidi Ramsey naye ajibu mapigo kwa kumkumbatia Paula ili kumkinga dhidi ya baridi. Kama ujuavyo, mvutano unaojitokeza pindi hasi na chanya zinapokutana, basi lazima kutakuwa na kitu kipya kitakachozaliwa. Baada ya kupita dakika 2, kila mmoja alianza kuhisi hali ya utofauti. Joto la miili yao lilipanda mpaka likafikia nyuzi 90 ambazo zilizalisha mihemuko mingine. Ramsey alijikuta na sahau kwamba alilala na mgonjwa. Na vile sasa alikaga muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa, basi alijikuta anatamani kushiriki tendo hilo. Lakini pia Paula alijisahau kwamba alikuwa kwenye mchezo wa kuigiza. Hisia za kweli za kufanya mapenzi zilimpanda. Alijikuta anavutika kufanya tendo la ndoa kwa wakati ule. Hasa kama wenyewe walishindwa kuzuia hisia zao wasishiriki tendo la ndoa, sisi tungewezaje kuwazuia msikilizaji?
Hakukuwa na namna yoyote ya kuzuia amri ile ya 6 isivunjwe, kwani kila mmoja alipitiwa na mjomba wake Ibilisi. Mwisho wa yote Ramsey alipita na Paula. Mahaba alikuwa mazito kweli kweli. Mpaka kufikia hapo ni kwamba mpango wa Paula na Precious ulikuwa umekamilika. Yani deal done. New couple in town, Ramsey and Paula. Asubuhi na mapema, Paula ndiye alikuwa wa kwanza kuamka pale kitandani, ambapo alilala na Ramsey huku wakiufurahia usiku mnono. Basi sauti ya Paula ambaye alikuwa akimwamsha Ramsey kwa kumtikisa bega ilisikika, na Ramsey alishtuka akiitika. Paula akasema, "Baba, amka, kumekucha, yani mgonjwa ndio anawahi kuamka kabla ya muuguzi." "I say sorry, hivi unaendeleaje na hali?" Toka hapa. Hebu niondolee unafiki wako." "Kwa hiyo kukuuliza unaendeleaje ni unafiki?" "Mimi ni mgonjwa lakini." "Kama ulikuwa unajua kwamba mimi ni mgonjwa, sasa mbona ulikuwa unanigeuza usiku?" "Ile ni bahati mbaya tu, maana nilishindwa kujizuia, ila nisamee, sitorudia tena. Sawa rafiki yangu Thubutu, rafiki? Na rafiki yako? Yaani umenifanya alafu unaniita rafiki?" "Haya basi, hebu niambie unataka nikuite jina gani? Sisi ni wapenzi sasa hivi. Hivyo utajua mwenyewe ni jina gani na stahili, au nipendi Ramsey?" "Kwa ile michezo usiku nadhani naanzaje kupata ujasiri wa kusema sikupendi Paula? Hiyo nguvu ya kukuita rafiki naitoa wapi kwa mfano? Mimi nachoweza kusema ni kwamba nakupenda sana Paula. Tafadhali sana, naomba uziheshimu hisia zangu. Weka huruma japo kidogo na moyo wangu. I want to be with you for the rest of my life. Ukihisi huwezi kuwa peke yangu, basi ni bora tusitishe safari hii kabla tujaianza kabisa. Usijali kuhusu ile Ramsey, nakupenda pia." "Vipi hali yako sasa, ipoje kwa sasa?" "Mimi nimeamka vizuri kabisa, na hii dozi ya ziada ulionipa ndio imeniponya kabisa." "Waacha we. Bwacha mambo yako bwana. Kwa hiyo leo una ratiba gani?" "Mimi narudi kwetu Mbezi, naenda kupumzika, maana nafahamu tu mama atakuwa amenimiss sana. Hivyo itabidi nikamsaidia kazi za nyumbani." Sawa. Inapendeza sana, hata mimi mwenyewe naenda kwa mama Ramsey kunyonya." Basi sawa mpenzi wangu, tutakuwa tunawasiliana." "Haina shida, asante sana." "Yaani tena baba, kwa kunipa mapenzi mazito na kufanya usiku wangu uwe bora kuliko siku zote." "Usijali, kukupa penzi ni moja ya wajibu wangu kwako. Sasa kama sio mimi, ni nani atakaye kufanya hivyo vitu? Lakini pia hata mimi nisiwe mchoyo wa kukushukuru kwa kupendezesha usiku wangu na kufanya uwe wa kipekee. Kwa hiyo nakupenda sana Ramsey. You're my hubby to be." Sawa. Ngoja basi niondoke muda huu nikaangalia usalama wa chumba changu, kisha nikapange vitu kwa uzuri, kisha niondoke. Mpaka kufikia majira ya saa 5 nataka niwe Manzese nikanywe chai ya mama Ramsey. "Basi sawa, see you later." "Okay, bye." Ramsey aliondoka kwenye chumba cha bibi wake majira ya saa 1 ya asubuhi. Kwa hakika mpaka kufikia wakati huo habari mpya town ilikuwa ni penzi la Paula na Ramsey. Mambo alikuwa shata. Muda wote meno 32 ya Ramsey yalikuwa nje kwa matabasamu. Hakudhani kama angekuja kumiliki mlimbwende mwenye kisura chake ambaye ni Paula. Kitu kilichompa imani ya kuamini kwamba anapendwa na ule mzigo ni wake ni baada ya kushiriki naye tendo la ndoa. Basi ulikuwa ni wakati wa likizo murwa kabisa kwa wanachuo wa vyuo mbalimbali nchini Tanzania. Wanavyuo waliweza kupata mapumziko kwa kurudi kwa wazazi wao kwa ajili ya kutumikia majukumu mengine ya kifamilia, yakiwemo kuwasaidia wazazi kazi za nyumbani. Lakini pia kipindi kile kilitoa fursa kwa marafiki ambao walikuwa wanasoma vyuo tofauti kuweza kukutana na kubadilishana mawazo. Lakini pia kipindi kile kiliweza kuwatenganisha kwa muda baadhi ya wanachuo ambao walikuwa kwenye mahaba mazito, hivyo walijikuta wanakumbukana muda wote. I miss you zilikuwa nyingi sana, mpaka walikuwa wanatamani likizo imalizike mapema ili warudi vyuo. Mmoja wa wahanga wa likizo ile alikuwa ni Ramsey. Kwa hakika jamaa alijikuta anateseka kwa sababu ya kuwa mbali na Paula. Ramsey alijikuta anamkumbuka Paula muda wote. Kila alipokuwa anakumbuka matukio yaliyotokea nyuma kati yake na Paula, alijikuta anaishia kutabasamu peke yake. Bila kupepesa macho, naweza kukiri kwamba Ramsey alizama moja kwa moja kwenye penzi jipya. Lakini sasa hali ilikuwa tofauti upande wa Paula, ambaye alionekana kutokupenda kuongea na Ramsey mara kwa mara. Paula hakuonekana kufurahishwa sana na ile penzi, zaidi ya kwamba alikuwa anajilazimisha kufurahi ili mradi Ramsey aone kwamba wapo pamoja.
Ila ukweli ni kwamba Paula hakuzikabidhi kabisa hisia zake kwa Ramsey. Yalikuwa ni majira ya saa 10 jioni ambapo wananzengo walikutana kwa mara ya kwanza kwenye kile kijiwe, yani kijiwe Nongwa, ambacho walipendaga kukutana na kubadilishana mawazo mtaani kwao Mazese. Siku ile kikosi kizima cha marafiki kilitimia, ambapo kila mtu alitamani kupata mrejesho wa yale yaliyokuwa yanasemwa kabla hawajaripoti vyoni. Kijiweni kulikuwa kuna Ramsey, Diki, Kavinza, Abdi, Eddie, Lamek na pia Jimmy alikuwepo siku ile. Kila mtu alionekana kufurahi, maana kwa kipindi kirefu sana walikuwa hawajakaa pale maskani kwao. Hivyo walijua kutakuwa na habari moto moto. Ramsey akasema kwamba oya Eddie, si unakumbuka nilikwambia safari hii lazima Simba mfunge Yanga nadhani sasa umeona ile 4G ilivyosimamia ukucha. Abdi akasema kwamba tatizo Yanga hawataki kukubali kweli kwamba hawana kikosi cha kushindana na Simba kwa msimu huu. Yaani timu inategemea magoli yafungwe na Molinga kwenye mtu mwenye kilogramu 120. Abdi alijibu mada iliyoanzishwa na Ramsey. Eddie akasema kwamba wewe wanazengwe, tusiongelee masuala ya mpira bana, maana hapa tutakesha kubishana tu. Hebu leteni hot news basi za UDSM. Maana wanangu mliwapania sana warembo wa chuo. Tuambieni sasa nani kacheka na nani kanuna. Eddie alijaribu kubadili mada iliyokuwepo mezani. Kavinza akasema kwamba aisee kulalaleki wallahi. Yaani wadau, amini msiamini, uchawi upo hapa duniani. Na hao wachawi ndio watu wa kawaida tunaoishi nao kila siku. Hawana nembo kabisa. Lamek akasema oya, mbona ueleweki mjumbe? Sasa mada za uchawi zimetoka wapi tena? Kavinza akasema yaani wananzengo, huyu Ramsey sio mtu wa kawaida kabisa kulaleki. Yaani aliyofanya huko chuo kwenye mashindano ya mpira wa miguu, sio mambo ya kawaida. Yaani hivi ninavyowaambia ni kwamba mchizi amekuwa maarufu kinoma. Kila demu anatamani yani kupendwa na Ramsey. Kavinza aliongea mada iliyowafanya wengi watamani kusikia mengi zaidi kuhusu ile mada. Sasa Jimmy akasema kwamba hata mimi niliwahi kumwambia Ramsey kwamba yeye ni mchawi. Kwa hilo mimi nakuunga mkono Kavinza. Jamaa sio mtu wa kawaida. Diki akasema jamani hana maajabu yoyote huyo. Mbona ameshindwa Paula, yani amemshindwa kumpata Paula kama ni superstar. Si angempata Paula? Kavinza akasema kumshindwa Paula? Ngoja niwape za chini akapeti sasa. Huyo Paula amekunywa sumu kwa ajili ya kukataliwa na Ramsey ile siku tuliofunga chuo. Kavinza akaamua kupasua bomu lililowashtua wananzengo wote. Ramsey akasema kwamba ya Kavinza kausha basi mwanangu. Basi sauti za wananzengo zikajibu woyo Kavinza, hiyo mada ndo tunaitaka sasa. Tulia Ramsey, usitufoke, tulia hivyo. Kavinza akasema oya basi ndo hivyo wanangu, Paula ni shemeji yetu kwa sasa. Diki akasema wadanganya hao wasiomjua Paula, ila sio mimi. Kwa jinsi nilivyomwona Paula hawezi kuwa na mahusiano na Ramsey hata kwa bahati mbaya. Ramsey akamuuliza Diki ya kwamba kwa hiyo huamini mdogo wangu ama? Diki akasema ukitaka tuthibitishie bwana kwa kumpigia simu sasa hivi. Basi wananzengo walitilia mkazo swala hilo, akasema kweli mpigie tuamini. Basi kauli ile ilimfanya Ramsey afikiri kwa sekunde chache, kisha akaamua kuchukua maamuzi kama mwanaume. Si unajua tena mwanaume, yani mwanaume huwa hapendi kuonekana dhaifu mbele ya wanaume wenzake. Hivyo Ramsey akaamua kutoa simu yake, kisha akapiga namba ya Paula. Basi Jimmy akasema kwamba oya, kwa makini asikukute kama Rayvanny alivyotaka kuwaonyesha washikaji zake kwamba anatoka na Queen Darling, mwisho wa siku akaitwa kijuso. Jimmy alimpa tahadhari Ramsey, kwani hata yeye alikuwa anafahamu kuhusu mahusiano wa Paula na Ramsey. Baada ya sekunde chache simu ya Paula ilipokelewa. Ramsey alianza kuongea na bibi mama wake Paula huku akiwa ameweka loudspeaker. Kwa yale yaliyosikika kwenye simu yalitosha kumaliza utata uliokuwa unaendelea. Kila mtu alikubali kuwa Paula ni mpenzi wa Ramsey. Asadiki akasema kwamba sawa mjuba, umeshinda, ila Paula hana uzuri wa kumzidi Lydia wangu. Ramsey akacheka akasema hivi Diki, kwa nini unapenda kushindana na mimi jamaa wangu? Diki akasema sio kushindana, mimi nakwambia ukweli, maana usije ukajiona yani ni kama vile Superman wa hiki kijiwe. Ramsey akacheka akasema huu ni ukweli usiopingika jamaa wangu. Kwenye lile kundi wote ni wazuri, lakini Lydia amekuwa mzuri wa sura zaidi ya wote. Hongera kwa hilo, lakini Paula atabaki kuwa bora kwa kuwa ni mzuri na pia ni maarufu. Baada ya Ramsey kusema hivyo, Abdi aliguna akasema ila Ramsey wewe ni mchawi aise.
Yaani unamteka Paula? Kwa hiyo msikilizaji, ndivyo ilivyokuwa huko kijiweni. Sasa siku zilisonga taratibu huku likizo ikiwa inaenda kumalizika. Baadhi ya vyuo vikuu vilianza kutoa matokeo ya mitihani kwa wanachuo kabla ya vyuo kufunguliwa. Mlio wa simu ya mkononi ilisikika na simu yenyewe ilikuwa ni ya Ramsey ambayo ilikuwa inapigwa kwa wakati huo. Ramsey aliingiza mkono mfukoni kisha akatoa simu kwa ajili ya kuipokea. Mpigaji wa simu alikuwa ni Jimmy. Chap Ramsey alibonyeza kitufe cha kijani kilichoashiria kupokea simu ile. "Wa Jimmy, niambie rafiki yangu." Sijui hata mwanangu niongee nini. "Tatizo nini?" "Yaani acha tu mwanangu, yaani hata sijui ni itakuwaje." "Jimmy, mbona unaniweka roho juu? Kuna shida gani yani?" "Unajua ni Ramsey, ile safari yangu Marekani imepigiwa taa ya kijani mwanangu. Naenda kusoma nje ya nchi mwanangu." Yaani kivipi yani?" "Yaani huwezi kuamini mwanangu, mzee karibu tayari. Yaani hivi ninavyokuambia ni kwamba Evadia haamini matokeo ya mitihani. Yaani masomo 5 kati ya 7 amefeli kwa marefu na mapana. Mpaka sasa Evadia apokee simu yangu. Na bila shaka atakuwa analia tu kwa hayo matokeo." "Kwani ulimwambia Evadia kuhusu lile sekeseke linaloendelea kati yako na mzee?" "Hapana, mimi sijamwambia chochote na sitaki ajue." "Siku nini napokea simu yako?" Itakuwa tu ana furaha kwa sasa ndio maana apokee simu. Hebu jaribu basi kumpigia kwanza ili tuone kama atapokea simu yako." "Poa, ngoja nimchekie sasa hivi kisha nitakupatia feedback." Ramsey alisitisha mawasiliano kati yake na Jimmy kisha akampigia simu Evadia. Simu iliita kwa muda mrefu pasipo kupokelewa. Ramsey alipiga kwa zaidi ya mara 3 lakini hakupokelewa. Ramsey akaamua kuachana na namba Evadia kisha akaipiga namba ya Jimmy. Bila kuchelewa simu ilipokelewa. "Hoya, Evadia hajapokea simu." "Basi ndio hivyo mwanangu, naamini baadaye atapokea simu tu." "Ila mwanangu, una uhakika gani kwamba mzee ndo kamchezea rafu Evadia? Iwezekana Evadia alipishana tu na maswali ya mtihani. Si unajua kwamba kusoma sana na kufaulu mtihani ni vitu vili tofauti. Unaweza kusoma sana lakini bahati ikawa haipo upande wako. Hivyo kajikuta unafeli. Kufaulu au kufanikiwa ni lazima kuwe na muunganiko wa uwezo na bahati." "Mwanangu, unachokisema kina ukweli dogo, ila tatizo ni kwamba hakuna mwanachuo mwingine aliyefeli sana zaidi ya Evadia. Swala la Evadia kufeli masomo 5 kati ya 7 limetokana na ukosefu wa bahati, lakini hiyo bahati imezuiliwa na binadamu ambaye ni mzee wangu." "Kwa nini unataka kufanyaje mwanangu?" "Mimi sina cha kufanya zaidi ya kumlinda Evadia ili asipotee zaidi kwenye muhula ujao. Mimi naamini kwa uwezo alionao ataweza kuweza tu kufix mashimo ya muhula uliopita." "Kwa sasa utatumia njia gani mwanangu?" "Mimi nitafanya tu kila anachotaka mzee. Itabidi tu niondoke hapa nchini." "Lakini ukiondoka huoni kama tatizo ndio atazidi kwa Evadia?" "Sasa kwa nini unahisi hivyo?" "Kwa sababu wewe ndio unamsaidia Evadia katika ulipaji wa ada na baadhi ya michango. Hivyo kuondoka kwako ni changamoto nyingine kwa Evadia." "Mwanangu, leo mimi nitalimaliza tu kabla ya kuondoka. Na naamini uwepo wako utasaidia kufanikisha jambo hili. Mimi nakubali sana rafiki yangu. Naamini utakuwa bega kwa bega na Evadia kipindi ambacho nitakuwa Amerika. Najua Evadia hawezi kuyumba wakati wewe upo." "Basi kama ni hivyo hakutakuwa na shida yote. Mimi nitahakikisha tu mali yako inakuwa salama kabisa." "Fresh mwanangu. Ngoja basi nianze kuseti mipango hapa kuanzia muda huu. Mambo yakiwa fresh nitakujulisha ili tukutane sehemu ili tuandae ramani nzima kuhusiana na huu mchakato." "Basi poa mwanangu, haina noma." Yalikuwa ni majira ya jioni ambapo Jimmy alionekana akiwa anaogelea kwenye swimming pool ndani ya jumba lao. Jimmy alionekana kuwa na stress sana maana alikuwa anayakata maji kwa hasira zilizopitiliza. Akiwa anaendelea kuogelea, ghafla alisikia mwito wa simu yake ambayo aliegesha pembezoni mwa bwawa lile. Jimmy alitoka ndani ya swimming pool kwa ajili ya kupokea simu. Shauku yake kubwa ilikuwa ni kuwasiliana na Evadia ambaye alikuwa hapokei simu yake tangu mchana. Bahati ilikuwa upande wa Jimmy. Baada ya kuchukua simu yake, alifurahi kuona mpigaji ni Evadia. Chap Jimmy akapokea simu kisha akatega sikioni. Jimmy akasema, "Yes baby mama, mbona ulikuwa upokee simu?" Binti akasema, "Usijali kuhusu babao, kweli ni kwamba sikuwa vizuri tu." Jimmy akasema, "Hutakiwi kuwa hivyo mama. Matokeo sio mabaya kwako tu, Wengi hatujafanya vizuri. Ila hatuteseki maana tunafahamu kwamba kuteleza sio kuanguka. Cha msingi ni kujiweka imara kabla haujafika chini kabisa kisha unaendelea na safari." Hapana kabisa, hii ni too much upande wangu, yani ni too much. Kwa hali ya kawaida nipo kwenye mstari wa hatari wa kushindwa kufaulu. Hapa ndani nitadisco hapa, lakini pia siamini kama ile matokeo ni ya kwangu. Evadia, sikia, yani unajua ukijipanga vizuri kwa huu muhula ujao, mimi naamini utapindua meza kibabe.
Alafu kwa swala la kufanya vibaya, hata mimi limenikuta tu, ila najikaza kwa kuwa ni nafasi nyingine ya kusawazisha makosa. Kwa hiyo unataka ni kusema kwamba hata wewe umesapu ama? Ya, mimi na sapu 4 zilizosimamia ukucha, ila sikati tamaa maana sinajua niliteleza kidogo tu. Japo mzee wangu amechukizwa sana na matokeo yangu mpaka natamani kufufua zile ndoto za kwenda kusoma USA. Basi tujipange kwa mara nyingine baba, naamini tutatusua tu. Ya, kwa hakika kabisa lazima tutusue kwa marefu na mapana. Pia kesho kutwa naomba tuongozane mpaka benki ili tukalipia ada ya mula wa pili. Sawa, asante kwa hilo. Sawa, ngoja basi nikabadili nguo maana nilikuwa naogelea hapa. Nikitulia nitakupigia baadaye kidogo ili tuyajenge. Sawa watoto? Haya sawa. Roho ya Jimmy ilitulia kidogo mara baada ya kuona Evadia wake amerudi katika hali ya kawaida. Ukweli ni kwamba Jimmy hakufeli kabisa, ila alimdanganya Evadia ili kumtoa katika mawazo ya kujiona kama alikuwa peke yake kwenye box la watu waliofeli. Jimmy yeye alifaulu vizuri tu kwenye masomo yote. Mnamo majira ya saa 3 usiku katika jumba la kifahari la Mr. Charles, kulikuwa na wanafamilia watatu ambao ni Jimmy pamoja na wazazi wake. Wakati huo Mr. Charles na mke wake walikuwa wanatazama taarifa ya habari kwenye TV. Jimmy yeye alikuwa chumbani kwake akiwa anawaza namna ya kukamilisha yale aliyokuwa anayakusudia kuyafanya. Dakika zile zile alitokea mfanyakazi wa ndani ambaye alishika mkononi glasi ya maji ambayo alimkabidhi Mr. Charles. Mr. Charles alipokea maji yale kisha akayanywa. Baada ya zoezi lile kukamilika, yule mfanyakazi akaanza kupiga hatua na kuondoka eneo lile. Lakini aliitwa, akaambiwa rudi hapa mara moja. Sauti ya Mr. Charles ambaye alikuwa anamtaka yule mfanyakazi kurejea, na huyo mdada alikuwa anaitwa Grace. Kwa aliweza kurudi. Grace alienda kukaa na kumsikiliza mzee. Vipi Jimmy amekula tayari? Hapana, bado hajala. Okay, nitie mara moja. Grace alinyanyuka na kuondoka mpaka kwenye mlango wa chumba cha Jimmy ambapo aligonga mlango, kisha Jimmy akafungua na kutoka nje. Akaambiwa kwamba unaitwa na baba. Kwani yuko wapi sasa hivi? Yupo sebleni. Sawa, nimekuelewa, unaweza kuondoka. Sawa, lakini je, vipi kuhusu lile ombi langu? Grace, hivi umechoka kufanya kazi mndani? Hapana, nami nina moyo ujue. Au mimi sistahili kupendwa? Grace, sikiliza, fanya kazi kwa malengo sawa, tengeneza pesa za kutosha kwa ajili ya kuandaa baadaye yako nzuri na utampata mtu atake kupenda. Mimi nipo na mtu ninayempenda kwa sasa. Hivyo sitaki kudanganya na kukuumiza Grace, kwa kuwa umekuwa mwema sana kwenye familia yetu. Lakini mimi nakupenda kweli Jimmy. Kwani hivi unapenda nikudanganye Grace? Sawa tu, ili mradi unikubalie. Unaomba kuendelea na majukumu yako dada, sawa? Mimi sihitaji kucheza na hisia zako. Grace aliamua kuondoka na kwenda kuendelea na shughuli zake. Lakini pia Jimmy aliamua kwenda moja kwa moja mpaka kule alipoitwa na babake. Vipi kijana wangu? Mbona umepoa sana leo vipi? Hapana baba, nipo sawa kabisa. Haya sawa, matokeo mtihani yapoje? Mbona haujatuambia wazazi wako? Matokeo baba bado hajatoka. Jimmy acha utani bwana. Mbona matokeo yenu yametoka tayari? Nadhani umeshajua sababu ya mimi kuja chuoni kwenu. Chaguoni lako mtoto, kuondoka huko baki. Lakini mzee, mbona unatumia nafasi ile unayo kukandamiza wanyonge katika jamii zetu? Kwa nini pesa zako yani zinatumika kuumiza wengine? Kwa nini usinifelishe tu mimi niliyekataa kuondoka? Yule msichana amekosea nini mzee? Amini kwamba hicho ulichokifanya hakina walali mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe mtoto, naomba utulie. Hivi mbona kama unanifokea? Lakini mume wangu, unaoyafanya kwa mwanao sio mazuri kabisa. Mbona wewe? Yaani wewe ndio utakiwa kuongea chochote kabisa kwenye hili swala. Wewe mwanamke ndio chanzo cha haya yote. Naomba ukae kimya kabisa bwana, kabla msije kuvuruga hapa. Sasa mzee, basi mimi nitafanya kile unachotaka kuanzia sasa. Mimi nipo tayari kuondoka hapa nchini, ila nina masharti mawili naomba yatimizwe. Kwanza kabisa naomba ongee na watu wako waweze kusahihisha makosa waliomfanyia yule msichana ili aweze kuendelea na masomo. Pili, nahitaji kujua sababu kubwa ya ugomvi uliopo kati ya familia yetu na familia ya yule msichana. Wewe Jimmy, uweze kufahamu na kuingilia vitu vya ukubwa. Huko hakukuhusu kabisa. Maana ugomvi una umri mkubwa kuliko umri wako. Sasa mzee, kama usihusiki na huo ugomvi na ulianza kabla sijazaliwa, sasa inakuwaje leo hii naingizwa kwenye ugomvi wenu? Kwa nini msituache tu huru vijana wenu ambao hatuhusiki na huo ugomvi? Tatizo lako Jimmy, wewe unajifanya unajua sana kuongea.
Basi ngoja nikupe historia kwa ufupi kuhusiana na huu ugomvi uliopo baina ya hizi familia mbili. Naamini utajutia kwa nini ulikuwa karibu na ule msichana. Lakini baba Jimmy, mimi nadhani utakiwa kumwambia mtoto mambo kama hayo. Haya, ngoja niishie hapo bwana, kwa kuwa hujapenda mwanao ajue. Yaani mama, sikujua kama na wewe mama yangu haupo upande wangu. Sawa, niendeleeni tu kuniweka gizani, ila naomba Evadia asiguswe tena na mtu yote. Mimi nimekubali kuondoka kwa ajili ya kumlinda Evadia. Kama Evadia atapatwa na tatizo lolote lile, basi wazazi wangu mtahusika moja kwa moja. Mimi na hapa sitokaa nikawasamee kwa hilo. Naamini huo ndio utakuwa mwisho wa nyie kuwa na mtoto anaitwa Jimmy. Baba Jimmy, unaona mwanao alivyokuwa na mikwara? Naona chuo kimemfunza kututetemesha siku hizi. Mwanetu amekuwa mkubwa bwana, mke wangu. Ndio maana anatufokea bwana. Unaona mtoto anatufokea hivyo anavyojisikia, au labda anavutaga bange huyo anapoendaga huko Mazese kwa huyo sijani msemeni rafiki yake. Rafiki yake namjua vizuri sana na anaonekana kuwa ni kijana mwema sana. Hawezi kuvuta bange yule. Basi wazazi walitulia kidogo. Jimmy akasema kama yameshakwisha naomba mniruhusu nikalale. Ila naomba sana tena sana yule msichana mwacheni huru. Sawa mtoto, usiongee sana, inatosha bwana, umeeleweka. Kile ulichokisema kitatimia endapo utatimiza kile nilichokisema. Kuanzia kesho nitafanya mawasiliano na rafiki yangu aliyoko Marekani ili anipatie utaratibu wa wewe kujiunga na chuo ambacho mwanae anasoma. Huyo mtu ndo atakuwa mwenyeji wako kule. Anaitwa David. Jimmy akawaaga wazee wake kwa kusema usiku mwema. Basi mama Jimmy akasema ya kwamba Jimmy baba, hakikisha unakula kabla ya kulala mwanangu. Usije kuteseka kwa maumivu ya njaa wakati mtoto mwenyewe ndio upo peke yako. Jimmy akasema mama, hata wewe ni mnafiki tu. Una tofauti na mume wako. Najua huna mapenzi na mimi. Hapana mwanangu, usiseme hivyo. Mimi nisivyokupenda wewe mwanangu wa pekee nitampenda nani sasa? Mimi nakupenda sana mwanangu. Na swala la wewe kwenda nje ya nchi kusoma sio adhabu, bali ni bahati, maana watu wengi sana hapa nchini wanatamani kwenda kusoma nje ya nchi. Lakini pia hata wewe mwenyewe ulivyokuwa mdogo, ilikuwa ni ndoto yako kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo usijisikie vibaya mwanangu. Sawa tu, mimi naondoka ili tu kufurahisha mioyo yenu, maana naona kama mmenichoka kuniona hapa ndani. Kwa bora tu niende nikabaguliwa huko uzunguni, ikiwezekana nipigwe risasi kama wanavyofanywaga watu weusi kama mimi. Jimmy alimaliza kuongea kauli hiyo kisha hakusubiri kujibiwa chochote, badala yake alielekea moja kwa moja chumbani kwake. Mama Jimmy alijaribu kumuita mwanae lakini sauti yake haikufanikiwa kumchomoa nyoka pangoni. Baba Jimmy akasema kwamba hebu achana na huyo muimba ngonjera bana. Yaani ametaka ataenda, asipotaka ataenda tu. Lakini mume wangu, hivi kwa nini unapenda sana kumkosesha furaha mwanao wa damu jamani? Kwa nini unamfanya atuchukie bila sababu za msingi? Mpe basi hata uhuru wake wa kufanya kile anachokipenda. Kwa hiyo unamaanisha mimi sina mapenzi kwa mwanangu ama? Sasa unafikiri hayo unaoyafanya ndio mapenzi? Huoni kila siku anakuchukia tu na mpaka inafikia tu hata mimi ananichukia kwa sababu yako? Wewe mwanamke unachokitafuta kwangu utakipata sasa hivi. Kwa hiyo pesa zote ninazotumia kwa ajili yake aweze kutengeneza baadaye nzuri hazina hesabu kwenye mazuri ninayomfanyia. Mpaka sasa mali zangu zote zimeandikwa kwa jina lake kama mrithi wangu. Na yeye ndo atakuja kuzisimamia hizi kampuni zote ninazomiliki. Na hata akienda huko Marekani, mimi nataka kusomea masuala ya usimamizi na uendeshaji wa biashara. Bizo ndoto zake siji za udaktari itabidi tu zipotee kwa kuwa yeye ndo mkurugenzi mkuu wa Charles Enterprises Company Limited. Kwa hiyo nadhani atakuelewa kuhusiana na swala la yeye kuacha kozi ya daktari ili akafanya hicho ambacho nakitaka. Ile ulifanya kosa sana mume wangu. Ulitakiwa kumwandaa mwanao kibiashara zaidi tangu akiwa mdogo. Hivyo angejikuta anakuwa na ndoto za kuwa mfanyabiashara. Swala hili ukimwambia leo anaweza kukuona kama ni kizingiti wa ndoto zake. Mimi ni kweli nilifanya kosa kwa kutokumfanya mwanangu apende shughuli za kibiashara, ila ili mimi nitakane chini kisha nitaongea naye taratibu kuhusiana na kampuni zitakazokuwa chini yake miaka michache ijayo. Lakini pia sio kila mtu unayemwona duniani anafanya kazi nzuri au mbaya. Ndio kwamba ilikuwa kazi ya ndoto yake tangu akiwa mdogo. Wengine walikuwa na ndoto za kuwa marubani, madaktari, wanasheria, wanajeshi, na walimu, ila mwisho wa siku wamekuwa wezi, wauza nyanya, madereva bodaboda, waimba muziki, wacheza mpira, wauza mitumba, mama ntilia na kadhalika. Hata mimi zamani nilikuwa na ndoto ya kuwa engineer, ila mwisho wa siku si nimekuwa mfanya biashara. Hao ndio maisha mke wangu bwana. Maisha sio vile wewe unavyotaka yawe kama watu wanavyosema, bali maisha
ni vile wewe unavyoishi. Sawa. Ila leo umeongea pointi mume wangu, japo kuna mlima mrefu sana wa kupanda mpaka Jimmy akuelewe kwa hilo. Wewe usijali tu, hilo niachie mimi bwana, nitalishughulikia tu. Wewe kuku wangu manati ya nini bwana? Naam. Siku 2 baadaye Jimmy alikutana na Evadia katika moja ya benki ya NMB iliyopo maeneo ya Kariakoo, ambako walipanga kukutana kwa ajili ya kulipa ada na michongo mingine ya chuo. Kwa hakika siku hiyo Jimmy alionekana kuwa tofauti kabisa machoni mwa Evadia. Evadia alihisi utofauti alionao Jimmy, hivyo alijaribu kumuuliza ni kitu gani kinamsibu, lakini Jimmy akajibu ya kwamba alikuwa fresh kabisa. Evadia akasema, Jimmy baba, mbona unaonekana haupo hapa kiakili? Tatizo nini? Hakuna shida, mimi nipo kawaida tu. Afi imekwaje? Mbona umelipia yani mchango wa peke yangu alafu wewe hujalipia? Mimi nishamaliza kila kitu kwenye muhula wa kwanza. Sio kweli, hapo umenifunga kamba Jimmy. Umenifunga kamba, umenidanganya si ndio? Kweli mimi nilipa yote kwa pamoja. Njia ya mwongo ni fupi Jimmy. Wewe umesahau kwamba ile siku tulikuwa pamoja wakati tunalipa ada. Umesahau kwamba ulipewa pesa kweli ili ulipe ada ya mwaka mzima, ila ukalipa nusu mwaka na pesa iliyobakia si nilipia mimi. Jimmy alikodoa macho. Kwa hakika njia ya mwongo huwa ni fupi, na pia hasara ya uongo ni kulazimika kutunza kumbukumbu ya tukio lililopita, vinginevyo unaumbuka endapo ukipoteza kumbukumbu. Au una pesa kutosha kuweza kulipia ada ya watu wawili muda huu, ndo maana hauna furaha mpenzi wangu. Basi ungesema kuliko kujitesa mwenyewe kwa ajili ya kunifurahisha mimi, ni bora hata ungejilipia wewe kwanza, alafu mimi ningefuata hata siku zijazo. Evadia aliongea kwa upole mithili ya mtu aliyefanya kosa. Kauli ile ilimchanganya Jimmy. Hakudhania kama Evadia angefikiria vile, kwani sababu kubwa yeye kutokulipa ada yake haikuwa pesa. Pesa zilikuwepo za kutosha tu, ila tatizo ni kwamba hakutakiwa kujilipia ada ya muhula wa pili kwa sababu alitakiwa kuhama chuo. Jimmy aliwaza kwa sekunde chache, kisha akasema kwamba ni kweli mwanzo nilipa ada ya nusu mwaka, lakini mzee alionaga payslip zangu zenye malipo nusu, hivyo akaamua kwenda kulipia kiasi kilichokuwa kimebaki. Evadia akasema, haya sawa. Kwa hiyo pesa sio tatizo mama. Hebu twende basi nikakupigisha shopping bab kubwa ili urudi chuo kivingine muhula huo. Twende ukapendeze mrembo wangu. Kweli? Kweli mimi nimemaanisha. Tena leo nataka nikununulie nguo za kujaza begi na viatu vya kutosha. Basi Jimmy aliamua kumpagawisha Evadia kwa kumnunulia mahitaji ya msingi kabla hajasafiri. Mpaka kufikia hapo, Evadia alikuwa hajui chochote kuhusiana na safari ya Jimmy. Laiti kama angejua, basi asingefurahia shopping ile. Jimmy naye hakujua njia sahihi ya kuifikisha taarifa ya safari yake kwa Evadia. Alijua lazima Evadia angeumia kuhusiana na taarifa ile, na pia angeipinga vikali mno. Hatimaye vyuo vilifunguliwa, hivyo wanafunzi wa vyuo vikuu walianza rasmi kuripoti kwenye vyuo vyao husika. Kama ilivyokuwa desturi kwa wanafunzi wa Tanzania katika swala zima la muda wa kuripoti, huwa wanatofautiana. Kuna baadhi ya wanafunzi huwa na desturi ya kuripoti vyuoni mapema, na wapo wengine ambao desturi yao ni kuchelewa kuripoti kwa madai ya kwamba wanavuta siku kadhaa. Katika hali isiyotarajiwa kwa wapendanao ambao ni Jimmy na Evadia, wao walijikuta wanatofautiana muda wa kuripoti chuo wakati hayakuwa makubaliano yao. Evadia aliripoti chuoni tangu siku ya kwanza ya kufunguliwa kwa chuo. Lakini katika hali ya kushangaza, Jimmy hakuonekana kabisa kwenye mazingira ya chuo kwa muda wa wiki moja. Kingine kilichomchanganya zaidi Evadia ni Jimmy kutokupatikana kwenye simu kwa zaidi ya siku 5, yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hakika Evadia aliteseka sana. Alihisi labda mwenzake amepatwa na matatizo, hivyo alidhamiria kurudi nyumbani kwao siku ya Jumamosi kwa ajili ya kwenda kupeleleza kwa siri kuhusiana na Jimmy, kwa kuwa nyumba zao zilikuwa jirani. Hasa siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni Jumamosi, ilikuwa ndio siku ambayo Evadia alipanga kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kufanya utafiti unaomhusu Jimmy. Evadia alikusudia kuondoka majira ya saa 5 asubuhi mara baada ya kumaliza kufanya shughuli za usafi binafsi na kupata kifungua kinywa. Lakini sasa mnamo majira ya saa 4, Evadia alipokea ujumbe wa message ambao ulitoka kwenye namba ya simu ya mtu ambaye alikuwa anamtafuta siku zote, ambaye ni Jimmy. Kwa hakika ujumbe ule ulimtetemesha Evadia kwa marefu na mapana. Ujumbe uliandikwa ya kwamba, Evadia mpenzi wangu, ni matumaini yangu kwamba upo vizuri kiafya, ingawa umeteseka sana kwa kunimisi kwa zaidi ya siku 5. Naomba unisamehe kwa kukufanya unimisi. Lakini pia naomba nitangulize tena samahani kwa hiki ninachoenda kukuambia sasa hivi.
Ukweli ni kwamba dakika chache zijazo nitaiacha rasmi ardhi ya Tanzania, kwani nipo ndani ya ndege naelekea nchini Marekani kwa ajili ya masomo. Naomba unisamehe kwa kushindwa kukuweka wazi tangu mwanzo, kwani nisingeweza kuvumilia kuona machozi yako juu yangu. Hivyo nisingepata ujasiri wa kuondoka. Yote kwa yote nimeamua kuondoka kwa ajili ya kutengeneza furaha kwenye ndoa yetu kwa siku zijazo. Safari sio kifo mama. Niombee nifike salama na nitarudi likizo ikifika. Hizo gharama za ada kwa mwaka wa pili nitazisimamia kama kawaida. Lakini pia tutaendelea kuwasiliana kwa njia email na WhatsApp. Evadia, shida zisikufanye ukanisaliti. Ramsey atakuwa bega kwa bega na wewe, hivyo ukipatwa na shida yoyote basi mtafute ili akusaidie. Nakupenda sana Evadia wangu, tafadhali simama imara kwenye masomo ili utimize ndoto zako. The distance doesn't matter in case of real love. Wait mama, I'll be back soon as possible. Ni mimi Jimmy wako. Kilio kilichoambatana na kwikwi kilisikika kikitoka kwa Evadia. Ile simu aliyokuwa anaitumia kusoma ule ujumbe ililoa kwa machozi ya uchungu. Eti baby baba wake anaenda nje ya nchi? Kwa makubaliano yapi? Huo mkataba wa wao kutengana kwa muda mbona umesainiwa na mtu mmoja tu? Ase, huo mkataba ni fake kabisa. Hawezi kuwa halali. Evadia akaona hapana. Kwa kweli ni bora apige simu ili aone kama angeweza kumwahi jamaa kabla ndege haijapaa. Bila kuchelewa, Evadia akapiga ile namba ya Jimmy. Na kwa bahati nzuri simu iliita, lakini ilichukua muda kabla haijapokelewa. Jimmy alikuwa anatafakari kuhusu kupokea au kutokupokea simu ile. Alisi angekosa ujasiri wa kuongea chochote kwa Evadia kwenye station kama ile. Baada ya kufikiria sana akaamua kupokea. Sasa Evadia akasema ya kwamba Jimmy, hebu naomba uache utani. Niambie kwamba ni ulikuwa unanitania tu, sio kweli eti mpenzi wangu. Mbona ongei kitu baba? Hivi ni kweli kabisa, yani umemaanisha unaondoka bila kuniambia kweli? Wakati wote wa Jimmy alishindwa kuzungumza chochote. Hivyo alikuwa kimya akisikiliza maneno ya majonzi ya Evadia. Evadia akasema ya kwamba ongea kitu basi nikusikie. Sauti ilisikika ikisema ya kwamba abiria wote fungeni mikanda na zimeni simu. Ndege yetu inaacha rasmi ardhi ya Tanzania. Ilikuwa ni sauti ambayo ilisikika ndani ya ndege ikiwataka abiria wafunge mikanda, kwani ndege ilikuwa tayari kwa kuruka. Sauti ile iliweza kupenya vilivyo kwenye masikio ya Evadia. Aisee, binti wa watu hakuamini kama Jimmy wake ndo anapaa na chopa. Evadia alibaki akilia akisema, Jimmy baba, kumbe kweli unaondoka. Okay, natumaini unanisikia japo ongei, ila nakutakia safari njema mpenzi wangu. Lakini kabla hujaondoka nataka kuambia kitu cha msingi sana ambacho nilipanga kuambia tangu juzi, ila ulikuwa upatikani kwenye simu. Ukweli ni kwamba mimi ni mja. Kabla hajamaliza kauli yake, ghafla mawasiliano ya simu yakakatika bwana. Katika hali isiyotarajiwa, mawasiliano ya simu kati ya Jimmy na Evadia yalikatika kabla hata Evadia hajazungumza kile kitu muhimu ambacho alikusudia kumwambia Jimmy. Kwa hakika lilikuwa ni jambo muhimu sana kwa wawili wale kujuzana, kwani mara baada ya simu kukatika, Evadia alichanganyikiwa sana. Wazo la kununua vocha lilimjia, hivyo alifanya zoezi hilo chapchap ili mradi tu awahi kutoa taarifa ile kwa Jimmy kabla hajazima simu kutokana na sheria za usafiri wa ndege. Upande wa pili, Jimmy alipata shauku ya ghafla ya kutaka kufahamu kile ambacho Evadia alitaka kuzungumza. Kwa kuwa alikuwa na salio kwenye simu yake, hivyo akazama chapo mpaka kwenye simu zilizopigwa, kisha akakutana namba Evadia. Lengo kubwa ilikuwa ni kumpigia Evadia ili asikie kile alichotaka kuambiwa. Lakini sasa wakati anataka kubonyeza kitufe cha kupiga, ghafla akasikia sauti ya mtu kisema kwamba, kijana, ina maana hujasikia tangazo la kuzima simu zenu ama? Hebu zima kabisa, usije ukatarisha maisha ya wengi kwa ajili ya uzembe wako. Si unaona tayari ndege imeshaacha ardhi? Hiyo ilikuwa ni sauti ya mmoja wa wahudumu wa shirika la ndege. Hakukuwa na ujanja tena zaidi ya kutii amri. Jimmy alizima simu kisha akaweka kwenye mfuko wake wa suruali, huku akijipa matumaini kwamba akishafika kwenye ardhi ya Marekani basi angemtafuta Evadia kwa ajili ya kuzungumza naye. Jitihada za kuongeza salio zilifanikiwa kwa mwanadada Evadia. Baada ya kukamilisha zoezi hilo, akaamua kumpigia simu Jimmy, huku akimwomba Mungu wake ili simu ipokelewe. Lakini aliambiwa kwamba namba haipatikani.
Evadia wa watu alijikuta anaishiwa pozi. Akakaa chini bila kutaka. Bila ajizi, macho yakaanza kutirisha machozi, kuashiria kwamba moyo ulikuwa na maumivu. Kwa hakika siku ile ya Jumamosi ilikuwa ni ya maumivu sana kwa Evadia. Aliwaza matukio ya kila rangi ambayo alifanya na Jimmy. Muda wote alionekana kushika tumbo lake huku akitoa kilio cha aina yake. Sijui nitafanyaje kuhusu ile tumbo. Nani anaweza kunisaidia kuhusu ujauzito? Tanzaje sasa kueleza uzazi wangu kwamba mimi ni mjamzito? Fumba zaidi ni ya yule wasiompenda. Watapataje ujasiri wa kunipokea? Na vipi kuhusu wazazi wa Jimmy? Wataweza kunielewa endapo nitawapelekea taarifa za ujauzito? Najua hawezi kunielewa vyovyote vile. Na itakuwaje kama Jimmy akikaa zaidi ya miaka 2 huko Marekani? Nitaishi maisha gani mimi? Najua nyumbani lazima nitafukuzwa tu na baba. Nitaenda wapi sasa? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo yalijirudia mara kwa mara kichwani kwa Evadia kuhusiana na hali ambayo alikuwa nayo kwa wakati ule. Ukweli ni kwamba Evadia alikuwa mjamzito, msikilizaji. Ujauzito ule ulipatikana siku ile ambapo alishiriki tendo la ndoa na Jimmy wakati wakiwa kwenye stress. Hivyo wakajikuta wamecheza rafu kwenye eneo la hatari sana. Siku ambayo ilikuwa ni hatari. Mwisho siku wakapeana ujauzito bila kutarajia. Wakati Evadia akiendelea kuteseka majira ya usiku, ghafla akapata wazo ambalo aliamini lingeweza kumpa nguvu na matumaini. Wazo lenyewe lilikuwa ni kumpigia simu Ramsey. Japo ulikuwa ni usiku, lakini Evadia hakujali. Alimpigia simu Ramsey na kwa bahati nzuri simu ilipokelewa, maana Ramsey pia alionekana kuwa online mpaka kufikia nyakati zile za saa 7. Evadia, unaendeleaje? Mbona unapiga simu wakati usiku umeshakuwa mkubwa? Ramsey, sipo vizuri kabisa. Hivi kwa nini uliamua kunificha kuhusu safari ya Jimmy jamani? Mbona sikuelewi Evadia? Ramsey, najua ulikuwa unafahamu kwamba Jimmy anaondoka. Hasa kwa nini ukunidokeza kuhusu safari ya Jimmy jamani? Hata uliamua kuificha siri, yani ukaamua kuficha kabisa siri hii wakati siku zote tulikuwa tunapiga story kwenye simu. Evadia, naomba unisamehe kwa hilo, maana hii issue Jimmy alitaka iwe confidential, akiwa na maana nzuri kabisa. Kwa sasa usiku umeshakuwa mkubwa, panapo majaliwa tutaongea vizuri kuhusu hii issue. Sawa Ramsey, ila naomba tuonane kabisa ili nikuelezee kwa kina kuhusu hali yangu kwa sasa. Nikiamka vizuri basi nitakuja huko napoishi. Sawa, nitakusubiri. Ila naomba ondoe stress zote, maana hakuna kitu kitakachoenda vibaya upande wako wakati mimi nipo. Kwa hiyo naomba lale salama Evadia. Asante Ramsey, japo ni ngumu kuondoa stress ila nitajaribu kuondoa kama ulivyonitaka. Ulale salama pia. Evadia na Ramsey waliagana na kilichofuata ni kila mtu kuvuta shuka na kulala. Majira ya saa 4 asubuhi, Evadia aliamua kupanda daladala kuelekea maeneo ya Ubungo alipokuwa anaishi Ramsey. Baada ya dakika 20, Evadia aliteremka kwenye daladala kisha akaongoza moja kwa moja kwa Ramsey. Haikuchukua muda mrefu. Ramsey alimpokea mgeni wake Evadia kisha akamkaribisha kama wanavyokaribishwa wageni wengine. Ramsey, yote kote mimi sioni sababu ya kuendelea kukaa na hii mimba. Maana sina hakika kama baba wa mtoto ana mapenzi ya dhati kwangu, ndio maana ameweza hata kuondoka bila kunitazama machoni. Evadia, Jimmy anakupenda sana na sababu ya yeye kuondoka ni mapenzi alionao juu yako. Ameamua kuondoka kwa sababu kuu mbili. Kwanza kabisa ni kulinda penzi lenu. Pili ni kukutengenezea nafasi ya kufikia ndoto zako kielimu. Naomba nisongee sana kuhusu hizi pointi, ila muda ukifika nitakufafanulia zaidi. Ila cha msingi ni wewe kusoma ili umfurahishe Jimmy ambaye amepigania nafasi hiyo kwa ajili yako. Lakini Ramsey, hivi unadhani mimi nitawezaje kusoma na hii mimba? Sio kusoma tu, hata nyumbani lazima mimi nifukuzwe na baba kwa kuwa mimba nimepewa na mtoto wa adui yake. Unadhani mimi nitaenda kuishi wapi sasa? Na vipi kama Jimmy atakaa muda mrefu kwa Marekani? Unadhani nani sasa atanisaidia kulipa ada ya chuo, michango ya hostel na huduma za mtoto? Na wakati mgumu sana Ramsey. Yani inataka leo nifanyeje? Akili yani inanituma mimi nitoe tu mimba. Evadia, hapana. Usithubutu kabisa kutoa mimba. Na kuomba sana tena sana usitoe mimba. Tangu mwanzo nimekuambia kwamba huwezi kuteseka wakati mimi nipo hai. Hata kama wazazi watakutenga, ila mimi siwezi kukutenga. Nitabeba majukumu ya rafiki yangu Jimmy kama ambavyo ameniomba nifanye kwako, sawa? Japo sina uwezo mkubwa sana wa kifedha, lakini nitajitahidi kwa kila namna ili mradi uwe salama mpaka pale utakapojifungua. Lakini Ramsey, hivi mbona unataka kujipa wakati mgumu bila sababu za msingi? Hivi unajua kwamba mimi sina undugu wa damu na wewe? Lakini pia hata huyo Jimmy sio ndugu yako bali ni rafiki tu, hivyo anaweza kuwa mkuki wa sumu kwako wakati wote ule. Ngoja nikwambie kitu Evadia.
Undugu sio lazima muwe watoto wa familia ama ukoo mmoja, bali undugu ni ile hali ya kujali watu wengine na kugawana uzito wa matatizo yanayowakabili. Lakini pia sio rafiki tu ndo anaweza kubadilika na kuwa mkuki wa sumu mwilini kwako. Hata ndugu yako wa damu anaweza kuwa zaidi ya huo mkuki wa sumu kwako. Kitu cha msingi ni kwamba stendi wema kwa ajili ya kusubiri shukrani. Sawa, basi niambie tu kitu cha kufanya kuanzia sasa ili mambo yaende sawa. Okay, kwanza kabisa utakiwa kuwa na stress kuhusu Jimmy. Pili, unatakiwa kuongeza bidii kwenye masomo, umalize vizuri huu mwaka wa kwanza. Tatu, hutakiwi kuambia wazazi wako kuhusu huu ujauzito mpaka utakapomaliza huu mwaka wa kwanza wa masomo. 4, kwa kuwa sheria za chuo zinamjali mwanachuo mjamzito, hivyo mwakani utasitisha masomo yako ili ushughulikie swala la malezi ya mtoto. Afu baada ya miezi kadhaa utaendelea na masomo huku ukimwacha mtoto nyumbani. Hiyo ratiba yako umejua kuipangilia vizuri. Hiyo pointi ya mwisho ya kumwacha mtoto nyumbani ndio itakuwa ngumu sana. Unadhani mama yangu atakubali kumlea mtoto wa Jimmy? Na sidhani kama nitakuwa naishi nyumbani kwa kipindi hicho. Usijali kuhusu hilo. Kama sio yeye basi utaishi na msichana wa kukusaidia katika swala hilo. Utaishi naye kwenye chumba utakachokuwa naishi. Wewe tulia kama unanyolewa bwana. Mimi nitasimamia yote. Mimi sijui hata nikushukuru vipi Ramsey. Yaani una moyo wa kipekee sana. Naomba tu Mungu akutie nguvu na afya tele ili ufanikishe kwenye kila uliwazalo. Sawa, asante sana, usiwaze kuhusu hilo. Cha msingi hutakiwi kufanya maamuzi magumu bila kunishirikisha. Nipigie simu tu masaa 24, mimi nitakuwa hewani kila siku. Alafu washa data uangalie labda Jimmy atakuwa amekutumia ujumbe WhatsApp. Si unajua kule lazima abadili namba ya simu Evadia alipapasa simu ndani ya mkoba wake, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuiona. Kumbukumbu zake zilimfahamisha kwamba simu alitoka nayo kule hostel alipokuwa anaishi. Lakini pia alikumbuka tukio moja lililotokea kwenye daladala ambapo aliambiwa na abiria mwenzake kuhusu kufunga zipi ya mkoba wake. Lakini kutokana na stress alizokuwa nazo akajikuta ameshindwa kuizingatia ile kauli. Mara baada ya kuwaza tukio hilo, Evadia akajua kwamba wahuni wa daa tayari walishapita na simu yake. Basi Ramsey akamuuliza kwamba vipi, umeibiwa simu ama umeibiwa wapi? Kwenye daladala wakati nakuja huku. Sasa sijui itakuwaje jamani, maana mimi sitaweza kuzirudisha zile laini kwa kuwa nilisajili kwa kitambulisho cha wakala. I say. Santa wasiliana vipi na Jimmy? Msikilizaji, ni katika jiji la New York nchini Marekani. Jimmy aliweza kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa jiji hilo. Kwa bahati nzuri, yule mwenyeji wake aliyefahamika kwa jina la David aliweza kufika kwa wakati pale airport, hivyo walifanikiwa kuonana. Lakini kabla hawajatoka eneo lile, David alimwambia Jimmy amsubiri kwa dakika 2 kwani alihitaji kwenda chooni kujisaidia haja ndogo. Jimmy alibaki pale uwanjani akitathmini mjongeo wa watu pamoja na miundombinu ya ule uwanja wa ndege. Aliendelea kushangaa utashi uliotumika katika ujenzi wa uwanja ule. Wakati Jimmy akiendelea kushangaa, ghafla aliguswa bega kwa nyuma na mtu. Ikabidi ageuke. Ile kugeuka tu akakutana na mtu ambaye hakumfahamu. Basi yule mtu akasema kwamba, "Oh, I'm sorry friend. You are not the one I'm looking for." Alisema hivyo, na hiyo ilikuwa ni sauti ya yule jamaa aliyekuwa amemshika bega Jimmy kwa madai ya kwamba alidhani Jimmy ni mtu ambaye alikuwa anamtafuta pale airport. Lakini sasa ndani ya sekunde zile zile, wakati Jimmy anageuka kumtazama yule jamaa ambaye alimshika bega, kuna mtu alimpita Jimmy kwa speed ya ajabu. Baada ya kuondoka kwa yule jamaa ambaye alidai kumfananisha Jimmy, mambo alikuwa si mambo kwa mwananzengo wa daa. Kwani alipojaribu kuingia katika mfuko wake wa suruali, hakufanikiwa kukuta iPhone yake. Wahuni wa New York City walishafanya ya kwao kwa mbongo. Sasa simu umepoteza Evadia na unasema huwezi kuzirudisha laini. Sasa huoni kama kuna hatari ya kupoteza mawasiliano kati yako na Jimmy? Inawezekana amekutumia message nyingi sana WhatsApp ila haupo online. Sasa itakuwaje? Mimi hata nisielewi nifanyaje Ramsey. Ila Jimmy akinitafuta na akiona sipatikani basi atakutumia tu message wewe, maana hata mwenyewe rafiki yake na namba zako anazo. Cha msingi mimi hapa nataka tu kununua simu nyingine na pia nisajili line mpya. Kama Jimmy atakutafuta basi utampa namba zangu. Basi sasa itabidi fanye hivyo. Alafu kuna kitu muhimu sana nisahau kumuuliza Jimmy kabla hajaondoka. Kitu gani hicho? Nitakiwa kuijua email yake, maana ni rahisi sana kuwasiliana na mtu wa nje kupitia email address. Au unaifahamu email ya baba watoto wako?
Hilo nalo neno. Ukweli ni kwamba mimi sikuwahi kuwaza kabisa kuhusu kuifahamu email address ya Jimmy. Na pia naamini hata yeye mwenyewe hajui email yangu. Hili inaweza kuwa tatizo. Okay, tuache hayo. Nataka nikupe vijisenti ili ukanunue simu leo. Una pesa kutosha ama? Ya, pesa nayo Ramsey. Nakumbuka siku ya mwisho kuonana na Jimmy, tulienda benki, akanilipia ada ya chuo kisha akaenda kunifanyia shopping iliyovunja rekodi. Maana alininunulia vitu vingi sana siku ile. Kwa baada ya hapa alinipatia tena kiasi cha 400,000, akasema nizitunze ile zinisaidie kutatua matatizo madogo madogo. Ukweli ni kwamba mimi sikujua kama ile ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kuonana na Jimmy. Yaani sikujua kama Jimmy alikuwa ananifanyia yale kwa kuwa anaondoka. Sikujua kama ndo nilikuwa naagwa hivyo. Basi tuliusilie sasa. Jimmy atarudi salama kabisa, sawa? Na huyo mwanae atamkuta na afya tele. Kitu cha msingi hapa kwa sasa ni kufuata tu yale niliyokuambia. Hiyo pesa ulioachiwa na Jimmy endelea kuitunza. Swala la simu niachie mimi, nitalimaliza. Ngoja nifanye utaratibu hapo wa kupika chakula tule, kisha tongozane pale Mlimani City nikakununulia simu na pia usajili laini mpya. Ramsey, naam. Asante kwa kunijali. Urafiki wetu ulianzia mbali, ila mimi sikuwahi kuwaza kama ungeweza kunithamini kiasi hiki. Naona thamani yangu imezidi kuongezeka kwako. Mimi sio mpenzi wako, lakini unanijali sana. Wacha nikiri tu kwamba mwanamke atakayebahatika kupendwa na wewe basi atakuwa amebarikiwa kuliko wanawake wote duniani. Nakuombea kwa Mungu aweze kukondolea lile gundu lako na umpate mwanamke wa maisha yako haraka iwezekanavyo. Unajua nini Evadia? Yaani ukiwa na njaa unakuaga ni mwongeaji sana. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba unakuta unaongea chakula cha nguruwe. Kuongea chakula cha nguruwe unamaanisha nini? Namaanisha unaongea pumba. Hivi lini utaacha vituko vyako Ramsey? Siku utakayojifungua mtoto ndo siku nitakayoacha vituko, maana nitakuwa naitwa baba. Hivi unajua kwa nini nakujali sana siku hizi? Hapana. Okay, kuna sababu kuu mbili. Kwanza kabisa, wewe ni mke mtarajiwa wa rafiki yangu. Pili, wewe ni rafiki yangu kipenzi ambaye tulisaidiana mengi sana enzi za advance. Hakuna sababu nyingine zaidi ya hizo mbili. Haya sasa niambie, tunanunua chakula au tunapika? Tunapika. Okay, unapika wewe au mimi? Mimi. Tulia wewe. Utapikaje wakati hapa sio kwako bana? Ngoja niende bonge moja la diko litakalo kufanya ulikumbuke katika maisha yako yote. Hili diko ni mahususi kwa ajili ya kuondoa stress za kuondokewa na mpenzi. Yaani wewe Ram wewe. Haya, wewe endelea kunichokoza tu. Ila najua wapi pa kukubana. Wapi? Usinitetemeshe bwana. Yaani siku hizi mimi siteseki kuambiwa nina gundu. Maana nimepata tumaini jipya la moyo wangu. Waacha wewe. Usiniambie kwamba umempata wifi. Mapema tu amepatikana. Hebu ngoja niache niandae msosi hapa ule ili twende Mlimani City tukanunue simu kisha usepe maskani kwako, sawa? Hapa home nimekuchoka. Basi story za Ramsey zilimfanya Evadia kusahau maumivu ya kuondokewa na Jimmy wake. Ramsey aliamua kuandaa chakula mahususi kabisa kwa ajili ya kula na mgeni wake ambaye ni Evadia. Kwa hakika chakula kilikuwa kitamu mpaka Evadia alikifurahia. Baada ya kumaliza chakula, Ramsey alimchukua Evadia mpaka kwenye maduka ya simu yaliyopo Mlimani City. Mara baada ya kufika, Ramsey alimnunulia Evadia smartphone janja na ya kisasa kabisa yenye thamani ya shilingi 200,000 za Tanzania. Kiasi kile cha pesa kilikuwa ni kingi sana kwa Ramsey kwa kuwa hakuzaliwa kwenye familia ya kitajiri. Ile pesa alipataga kama zawadi baada ya kuibuka mshindi wa tuzo ya mfungaji bora na mchezaji bora kwenye yale mashindano ya mpira wa miguu iliyofanyikaga kule chuoni. So Evadia alimshukuru sana Ramsey kwa mazuri yote aliyokuwa ameyatenda kwake, maana alijua kwamba Ramsey alitoa kiasi kile cha pesa kwa kuwa alikuwa na moyo wa upendo na wala sio tajiri. Bila shaka ukisema kwamba Evadia alikuwa ni miongoni mwa wanadada waliokuwa na bahati, basi naamini utakuwa hujakosea. Mpaka kufika majira ya saa 9 jioni, Ramsey alimsindikiza Evadia mpaka kwenye kituo cha daladala, kisha Evadia akapanda gari kurudi hostel alipokuwa anaishi. Yote kwa yote Ramsey alimsihi na kumsisitiza Evadia afuate yale yote aliyomwambia ayafanye. Sasa tukirudi upande wa pili katika jiji la New York nchini Marekani, Jimmy alijikuta anachanganyikiwa ghafla baada ya kuibiwa ile simu. Kitu kilichomchanganya zaidi ni kupoteza laini za simu ambazo zilikuwa na namba za marafiki zake aliokuwa amewaacha nchini Tanzania. Hivyo kupitia namba zile angeweza kuwasiliana nao. Japo alipoteza namba za marafiki zake, lakini alijikuta anapata faraja kwa kuwa namba ya baby mama wake Evadia ilikuwa kichwani kwake. Hivyo alipata tumaini jipya la kuwasiliana naye atakaponunua simu na kusajili laini mpya ya kule Marekani. Sauti ya Devi ilimshtua.
ikisema ya kwamba hey kijana wangu, vipi, mbona kama upo sawa, shida nini? Jimmy akasema nimeibua simu father. Dave akasema nilisahau kuambia bwana wewe mwangalifu, maana huku kuna wezi wengi kuliko huko Mbagala ulipotoka. Pia wezi wa huku wanavaa vizuri sana na kupendeza, so ni ngumu kuwatambua kwa macho, but usijali. Kwa hiyo sahau kabisa kuhusu hili swala and twende nyumbani, nitakununulia tu simu nyingine. Basi Jimmy alichukuliwa na mwenyeji wake Mr. David ambaye alikuwa ni rafiki wa babake mzazi. Makamo ya David yalikuwa yanaendana na makamo wa Mr. Chaz. David alikuwa ni chotara kwani mama yake alikuwa ni Mtanzania, babake alikuwa ni raia wa Marekani. David alikuwa anajua kuongea vizuri Kiswahili kwa kuwa alizaliwa Tanzania na pia elimu ya msingi na sekondari alipata nchini Tanzania. Kwa hiyo rafiki wa David na Chaz ulianza tangu wakiwa shule ya msingi mpaka wakafikia umri wa utu uzima. Wakati Jimmy na Mr. David wakiwa kwenye gari kuelekea nyumbani kwa Mr. David, ghafla ujumbe uliingia kwenye simu ya Mr. David. Ujumbe ule ulikuwa wa maneno na ulitumwa kwa njia ya Google email. Ujumbe uliandikwa ya kwamba hey Mr. D, vipi, umefanikisha mpango wa kumpokonya simu hiyo dogo? Ulikuwa ni ujumbe uliotumwa kutoka kwenye email iliyosomeka kwa jina la Charles Marcia 97@gmail.com. Mr. David aliposoma ule ujumbe aliweza kufahamu kwamba ulikuwa ni ujumbe uliotoka Tanzania na mtumaji alikuwa ni rafiki yake Mr. Charles. Basi David naye akajibu ya kwamba deal done my friend, nilifanya kama ulivyoniambia na kwa sasa dogo hana simu, naona amevurugwa hapa. Ukweli ni kwamba hata mimi sitafurahi kuona mwanao akioa kwenye familia ya Emmanuel bwana. David alijibu hivyo. Huyo Emmanuel mwenyewe msikilizaji ndio baba yake Evadia. Basi Charles akasema ya kwamba sasa sikia Mr. D, hakikisha huyo dogo anaenda chuo. Baada ya hapo tutatengeneza mazingira ya kumfanya asirudi Tanzania mpaka atakapomaliza chuo. Naamini akikaa huko kwa zaidi ya miaka 3, basi mapenzi yao yatakuwa yamekufa kabisa. David akasema kwa hakika tukiweza kulifanikisha hilo jambo basi tutakuwa tumemaliza mchezo kabisa, ila kuna kitu nimewaza hapa brother Charles. Hivi si unajua kwamba nina mtoto wa kike huko Tanzania niliyezaa na Lisa? Mr. Charles akasema najua vizuri hilo swala na hata sura ya mwanao bado naikumbuka vizuri japo nilimwona siku moja. Hivi alishamaliza kusoma au ulishavuta mpunga wa mahari bwana? Maana Mungu alikubariki kwa kukupa mtoto mzuri bwana. Dia akasema ya kwamba sio uzuri tu brother, hata tabia yake ni njema sana. Kwa sasa yupo mwaka wa 2 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hivi unaonaje tukiandaa mazingira ili watoto wetu waje kuoana ili urafiki wetu uzidi kwa mama radufu? Mimi naamini watoto wetu wakioana basi hawatanyanya sana kwa kutuofia sisi. Pia sitaki mwanangu aolewe na mtu ambaye hana maadili mema. Naamini kwamba Jimmy umemlea kwenye maadili yaliyo mema. Mr. Charles akasema Mr. David, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Kitu kinachotufanya tuzidi kuwa marafiki ni mfanano wa falsafa zetu. Hivi nakumbuka kipindi kile nilichokuwa naongea kiutani kwamba miaka ijayo mwanangu atamuoa binti yako. Sasa ni wakati sahihi wa kwenda kulitimiza hilo. Yaani leo umeongea pointi nzuri sana ndugu yangu D. Naamini Jimmy hawezi kuruka kwa binti yako. Hapo ndo tutakuwa tumemaliza kabisa huo mchezo. Aliongea hivyo Mr. Charles. Na Dia akamwambia kwamba hili dili likifanikiwa naamini itapendeza sana. Lazima tuanze kutengeneza mazingira kuanzia sasa. Kwa hiyo msikilizaji, hao ilikuwa ni mazungumzo yaliyokuwa yanafanyika kwa njia ya email kati ya Mr. Charles na Mr. David. Kumbe ule mpango wa Jimmy kuibiwa simu pale airport ulitengenezwa na Mr. Charles pamoja na David. Lengo kubwa lilikuwa ni kumfanya Jimmy apoteze namba za simu za rafiki zake wa Tanzania, hasa Evadia. Lakini pia ilionekana dhahiri kwamba Mr. David alikuwa anafahamu vizuri ugomvi uliopo kati ya Mr. Charles na bwana Emmanuel. Yote kwa yote, kuna makubaliano ya ndoa ya watoto wao yalifanyika. Ilisadikika kwamba Mr. David alikuwa na mtoto wa kike ambaye anasoma mwaka wa 2 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM. Anaitwa nani huyo mrembo? Anaitwa nani huyo mrembo? Tulia hapo. Ugutu umeshamsikia, na huyo ndiye anayetakiwa kuolewa na Jimmy, lakini sio ambaye tunamfahamu kwa hivi sasa, ambaye pia ana mimba, ambaye ni Evadia. Huyu mrembo anayetakiwa
kuolewa na Jimmy ambaye ndio mtoto wa nje wa Mr. Davey? Niambie kwenye comment, mtaje huyo binti ambaye tayari umeshamsikia na ndiye anatakiwa kuolewa na Jimmy. Ni nani? Ni nani? Hii show inakwenda kuwa moto balaa vibaya mno. Tukutane sehemu inayofuata msikilizaji, tuweze kujua hili picha linavyokwenda. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbas, mtayarishaji si mwingine ni Herudi Sosa. God with you till we meet again. Bye bye.